uhai. Maisha ni kama maua, uchanua asubuhi, jioni kunyauka. Jaribue kuyatenda mema. Yerusalemi, mji Yesu ametuandalia. Yerusalemi, mji hamna kifo. Yerusalemi, tumetengewa makao ya milele. Mungu Baba anangojea. Yerusalemi, mji mzuri. Yerusalemi, mji Yesu ametuandalia. Yerusalemi, mji hamna kifo. Yerusalemi, tumetengewa makao ya milele. Mungu Baba anangojea. Yerusalemi, mji mzuri. Yerusalemi, mji Yesu ametuandalia. Yerusalemi, mji hamna kifo. Yerusalemi, tumetengewa makao ya milele. Mungu Baba anangojea. Yerusalemi, mji mzuri. Kwaya watoto hiyo, wageni wote wa makambi mje hapa mbele. Napohitaji kukumbusha mawili matatu. Mwaka kio bantole 2025. Kwa mwaka wa 2021, mtu ambaye ndiye aliyekuwa analipwa mshahara wa juu sana, mtu ambaye alikuwa analipwa mshahara wa juu sana Kenya hii, na mpaka leo hii hatujapata mtu ambaye analipwa mshahara wa aina hiyo. Umushahara wo mungwano yoiga aregwakanwa in a month. Kwa mwezi mmoja alikuwa analipwa shilingi milioni 10. 10 million shillings in a month. Noro lengo mushahara oye. Lakini magonjwa ya dunia hii yalipomuingia, ugonjwa wa COVID-19 ukamuattack. Nazungumzia mtu anayeitwa Bob Colmo. Bob Colmo alijipata ya kwamba amekufa. Bob Colmo ambaye alikuwa ni CEO wa Safaricom, alikuwa analipwa milioni 10 kwa mwezi. Ikawa ya kwamba amepoteza uhai wake na mambo yake yakaisha hivyo, akateketezwa, akachomwa. Mwaka huo huo watu wengi wakafa. Mulisi Obiri timaite kusenara somo sangerekano yoiga. Obiri yako wapi? Obiri nchuo. Lakini juzi Mulisi Obiri on Tuesday tarenge kambiga alikuwa anashughulikia mgonjwa. Akairo murwaire nyagitari oreko rwarigwa oreko dialysis. Ekiso Obiri angeresete kyo mongina gite basa gusana no yonde batebingo akiyari. Ekambi yaliyo nsase nejikanisa kinde na bagwari nimbu yamole. Muno mu pastor ebiri nkwane egente kena njege ke kangiranga obogimo bwenseye mboyo nabera nyarekane nyasale to burwaire boita abantu bonsi ensengima
nkagenda alinya maje nkairo murweiro orego sibigu chinyigo kango soka korwe sa sibigu chinyigo nganyoro mongino ndokorera isi kogenda ekerero igaruete njirenye cheki ne pigi bakanyora na kebuku asakoro kebuku abageni bagasabusana bagatebania muna baiseke bamwe baratebania oyaga chikokwani abande gochiensemo no yote ne gochie angeri ikori okorangeri gunga naye mwarenge no mongino ndole rikoria enda ngomorore akanyora gakwete nero oyo le mwana nero ko muiro bogeni bua ya kasinyunga ngakingo cha kotebia abanyene lakini lenda abanyene mbajete nyama chali bakalira igo bagakora mangana igo bogima bwense ye moroje mboro obogima bwense ye no bwenge ense ye nembe mbiya mona seringi jeli baga. Maandiko matakatifu kitabu cha Zaburi 116. Nahitaji usome nami mstari wa 12. Psalms 116 verses 12. Daudi ekero Saula kumuligia erinda moite akanyora nganya sao mwegereire akalika mangana yaiga. Naomba nisome kwa lugha ya Kiswahili. Oria ubwate kegusina ayo igoro soma onyogo cha se Mike. Nimrudishie nini Bwana? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? 13 anajibu akasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Daudi gateba nga narwe ekengwansogie sadaka mbele ya watu wa Mungu, kwa sababu ameona jinsi ambavyo Mungu amekuwa mtetezi wake. Daudi akasema si stahili ikusanywe, hii inaileta kwake Mwenyezi Mungu. Mungu amewatuma hawa wanenaji kwa mwenye makambi haya. Nahitaji nawe usimame mahali ulipo, uletee Mungu ile ambayo unaona inafaa. Hii ndio tunaita thanks offering, sadaka ya kushukuru. Daudi yerega atebanga iganko irabosi bwa manene. Kwa hiyo nakusia kuomba onye naye korochika Nyasaye ko irobogima bwabo sa onya sawo kwegerere kuruo mwakori bwechikambi onya sawo koretro bwarobo iga imo kanaye ne sadaka yao erikwaro rera gwenere chinga kiechiga ne sadaka tokorwa yokoira ni Nyasaye ngambia. Hawa ndio mashemazi wa leo. Naomba tusimame sasa tulete. Mwimbishaji leta wimbo wa Kristo wa neema namba 10 tunapotoa sadaka hizi. Oya sukari, tenenali. Tunapofanya sadaka hizo kwa haraka. Bazu kirangake tenendai oyo mos tenenda igabwa sumulisio yubete sutima. Tulete sadaka hizo za kushukuru. Kristo wa neema. Mungu wetu ni upendo. Tuwate namba ikomie ke Swahili namba ikomie ke Ezekiel manyoka jene ke kusimbwate karongo nyako bairi ogie ke kusi kaga Ezekiel lege tane ke Swahili sei ya karegeso nitaru ya wao mabera Gotero kweke gusinko liko swapi gotere ke Swahili mpaka maetu. Asante basi, wacha tupewe key na pianist kule. Kristo wa neema yote. Na mtogo de yama ngana togo tera togo si.
wa neema yote, ibisha moyo msha. Shangwe kuu. Tuanze. Unifunze. Unifunze ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku. Tuimbe. Namshukuru sana Bwana aniwezesha. Salama aniongoza. Salama aniongoza. Hata kule nyumbani. Hata kule Kristo alinitafuta. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, Akatoa damu yake. akatoa damu yake. Pone hatarini. Nipone hatarini. Mimi mwiwa mkubwa wa neema daima. Tuimbe. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima. Wema wako unifunge. Wema wako unifunze Zaidi kwako Bwana. zaidi kwako Ili Bwana. nisivutwe tena. Ili nisivutwe tena. Kukuacha emponya. Kukuacha emponya. Nitwalie moyo. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Turudie tena. Kweli mimi. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima. Wema wako unifunge zaidi. Wema wako unifunze Zaidi kwako Bwana. zaidi kwako Bwana. Ili nisivutwe tena. Ili nisivutwe tena. Kukuacha emponya. Nitwalie moyo. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Nitwalie. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Kuna yeyote ambaye amebaki hajatoa sadaka hizo za kushukuru? Yeyote ambaye amebaki hajatoa? Napowahitaji wanafunzi wote wanaojiunga na chuo kikuu na colleges mbalimbali waje mbele. Wote ambao wanaenda universities, wote ambao wanaenda colleges mbalimbali mje mbele. Tunahitaji kuwakabidhi kwake Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi. Mashemazi wangu mnete mbele. Kama wapo wazazi kwa niaba yao, we want to dedicate them unto the hands of the Lord. Wanafunzi wote ambao wanaenda vyuo vikuu, colleges mbalimbali, ni kama hawapo, ili niingie katika sehemu nyingine. Tunakimbishana kwa muda. Piano naomba turudishe chini. Asomo sangere kwa na yiga kuna nani Mary Jeremiah na Jeremia Mangongo mbare musangere kanoyo. Mary Jeremiah na Jeremiah Mangongo hawapo. Daniel Abuga na Mary Nyangate mbaro tenena. Mary Jeremiah ako wapi? Basi Abuga naye rolia. Abuga anawakaribisha kwa sherehe yake ya harusi. Mkungu wa yai.
mwariganiriye se nyangi yaye ririko rya Jumatatu era abere kanisa yariyo Nkundi. Mary Jeremiah na Jeremiah Mangongo, harusi yao itafanyika siku ya kesho. Wanawakaribisha wote. Keti. You know one thing, by the way, ekero somi kitabu kia First Chronicles chapter 4 verses 9 and 10. Biblia goteba nga umugano Jabesh enchere rweta samo kanya sai bona abana baino bakwo agocha bosyo, and we want, this is a special occasion. Oyo nga yale ochire oyo nga yale ngajia nara no ara somo sangirkana oyo ngajia oyo ngajia Unajua members, let me tell you, ekero umwana orega voikarasete, and we want to dedicate you unto the hands of the Lord. Inashtusha sana ya kwamba unaogopa unaacha mzazi anakuja. Umboibo taria robgata blessings chiao. I want to read a text here. Maana hii ni kazi nyeti ambao Mungu ametupatia. Naombea hawa ambao wamekuja mbele, baraka zake Mwenyezi Mungu chisemi chiabono iga kwa yule ambaye anaangalia, zimekuwa ni elimu ambayo haina mwelekeo. Lakini hivi ndivyo Jabesh alivyoomba. First Chronicles chapter 4 verses 9. Naye Jabesh alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Jabesh, akisema, mimi ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Jabesh akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Jabesh aliomba ya kwamba unijalie na huzuni. Abaibori ya baiga, by the way, students listen to me. Abaibori ya baiga wamehangaika pakubwa kutafuta pesa ili muingie kusoma. Wazazi wengine hawana smartphone. Lakini unapojiunga chuo kikuu, mzazi atajinyima akununulie smartphone. Kweli uongo? Abaibori nabo Peter no bwatenge smartphone abange mbabwate, lakini bwelinire elinda kogolere smartphone elinde okore googling university. Kwa hiyo kila ambacho tunawahitajia, mnapoenda tia bidii, kazana. Msije mkachangamana na maisha ya kule, msahau kule mnakotoka. Tunaelewana? Lakini so tunahitaji kuombea. Pastor Moffat, come up front please. Dedicate these young people into the hands of the Lord in prayer. Mungu awatangulie kule mnapoenda, mtie bidii, mkazane katika maisha ili mjitengeneze maisha ya baadaye. Basi tuamini tuombe. Mfalme wetu, Mungu na Baba utupendaye upeo, tunakushukuru kwa sababu ya baadhi ya watoto wetu ambao wamesimama mbele zako, wazazi ambao wamesimama kwa niaba ya watoto wao pamoja na walezi. Tunakushukuru kwa sababu ya umbali ambao Bwana umewaleta wana hawa, si kwa nguvu zao wala uwezo, bali kwa neema. Neno lako Bwana limekuwa juu yao, kwamba wamekuwa vichwa wala sio mikia, wamekuwa juu hawajakuwa chini. Ndio maana Bwana umewaleta umbali huu
and as they transit to universities, to colleges, as your servants, Heavenly Father, we want to commit them unto your very able hands, including those that have already reported. We want to command a blessing upon their life. We speak favor in the name of Jesus. Mahali watakuwa, Bwana, waakilishe mbingu. Kuna mitego mingi, kuna kisirani, kuna hatari za ujanani. Tunaomba Bwana uwalinde, wasisahau umbali ambao umewatoa na mahali ambapo wametoka. Wakiwa kule, Bwana, tunaomba wawe nuru inayoangaza katika giza, giza lipate kuwaondokea. Tunaomba Mfalme uwashike mkono, tembea pamoja nao, waone kufanikiwa, wapate kufaulu, ili walitukuze hata kulinua jina lako Bwana. Tunaomba wafungulie njia kupitia wahisani, kupitia kwa wazazi na walezi, ili wapate karo ya shule na mengine ambao wanahitaji kwa sababu ya masomo haya. Sasa wapokeni wako, ukainuliwe, ukiwatumia kwa njia zote upendavyo, na baadaye kuwe na ushuhuda wa matendo yako makuu katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo tumuomba na kuamini. Amen. Mnaweza mkaketi. Ellen tima yatinga yole, naomba ufungue Luka kwa haraka unisomee. Luke chapter 8. Luke chapter 8 verses 1 to 3. Injili ya Luka sura ni ya 8, haya ni ya kwanza hadi ya 3. Wanya ndiliwa mnyogetangene se maiki yare ko babuya so that I can save time. Abalisi bangere pressure nene mbaga neti bararane abashiriki babo asichida ikaisano igekarana asomire kefunge keiga ngokora nimbate bibuna mogwatane kanake. Egote baiga nyuma saya akabango etanana ale aseme chene ebiche okorandia nakobatebya mangana maya ayoboroti bwa Nyasaye na bali 12 nigo barenga monere n'abakungu bande ababwatire nebireche bibe bakagweni wanere. Maria mwolekoro kwa Maria Magdalena olio rusetiwe ebirecha 5 na Yohana mokakuza omorendi bwa Herode na Susana n'abandi abange abo nigo barenge kubakorera n'ekinibo kyabo. Kwaya nchwa. Biblia tangaza ya kuwa na Mary Magdalene na indengo mwaiwa. Yohana na indengo. Susana na abandi. Inki kiagera bacha komokora Yesu. Yesu konyoba koreira maya. Ekero bacha komokora Yesu unki bacha komokora nakyo. Nechi nivo chiabo. Wakamtumikia Mungu kwa mali zao. Ili lengo kuu lao la kumtumikia Yesu na mali yao nerianga nki kerie kurugoro verse 1 inki Yesu are okora. Are gwetana na okora ki? Okorandia. Nahitaji niseme ya kwamba hao wanenaji ambao walikuja kwenye makambi haya, Pastor Moffat aliacha shughuli zake na mtaa wake. Mwarore Stella ochirega iga kumukwani esenge nchonga no musani kuru na kuru. Stella utayote no salute. Abakwani mani mwarore kwa yeria Eburi has been my former station. Naona akabere mo station director aria baachire esenge ncho y'abakwani bande kina Alice. Esenge nchonga abayigamba atikete shughuli kyabo bagacha korandia. Ekwa yeyeiga, some of them are my church members yogembo garia. Huyu ni kijana wangu ni huyu nani na wengine wakafunga paka na boutique zao, wengine wakafunga biashara zao. Maiki gagatikete chiombe chiae garia agacha korandiga. Bono Biblia tebanga
bakirwa n'ekiniibo kyabo bagachakokorera ororyoyo Yesu erinda sikiniibo kiri kyabo kisukie enchiri bosyo. Na in one way or the other asechikambie chiga, yes of course a budget yarengo lakini we underestimated ama sasi nkwerare kiango nkobakere estime kabura on Monday ekabanga generated the whole day, it was not budgeted for. Kwa hiyo kwenye budgetary wameishiwa, na kuna sadaka ambaye inaitwa sadaka ya 4 inayoitwa camp expense, ndio inayoshughulikia mambo kama hayo. Kwa hiyo hawa ndio mashemazi wangu kwa sasa, watapita na vitasa mweke sadaka kwa sababu ya hiyo camp expense. Richard kwangigule hiyo na intwe tubwekane bali 12 enchera basire temeremo enchera eri magadali basire temeremo. Tuombe ili tusanye hiyo sadaka. Mungu na Baba wetu, sadaka hii kwa leo hii ikiwa ndio sadaka ya mwisho, tuwezeshe tuguze kwenye mioyo yetu ili tutoe. Tumeona hata live streaming inayoendelea sasa hivi, kuna watu wamefuatilia mahubiri haya kutoka Bujumbura. Tumeona watu wakishuhudia, wakitangaza na kwamba hakika tumeshuhudia, tumeona injili ya wokovu inayohubiriwa katika maeneo hayo. Sasa tuwezeshe tutoe sadaka hizi kwa sababu ya kuitangaza injili yako ya wokovu. Ndilo ombi kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na hata mwombezi wetu. Amen. Wapatie vitasa tokora kusangire sadaka eyo ekanisa ya Yetayi ibako genda mu inogalia aso morisi nyanga warnya nga korango iga nande mbyamo no kwa rule nkagali muisonde atinde getemo mromo abo no Getayi ego chigalia. And then ekanisa ekorokwa bendere ebere matema bendere kanisa yariyo nkundi agendero goralia kanisa yakoroba mobere nsa lyonsa se bera rogorogalia ase rogorogalia serebekali ase Josephine nginaele liarali sunshine moichensa nenda tutusanye. Peter round wimbo tunapoendelea wimbo Daniel yosoke wote iska Daniel yavuga atakuzifu. Basi wakiendelea hivyo tutaimba namba 69 nyimbo za Kristo, cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa tosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Nimeambiwa kuna wale ambao wanahitaji kutuma pesa kwa simu kidogo. Wale ambao wanahitaji kutuma pesa kwa simu, unaweza kutumia namba hii ya mmoja wa wanakamati
0720 287 307 0720 287 307. Nirudie tena 0720 28 73 07. Thank you. Wale wenye wako online imeonekana hapo. Jina Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Stanza 4, it's a prayer line. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele yake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, nikivikwa sina hofu yake, sina hofu mbele yake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Let's do this. For the stanza seke gusi kara chene bituleli tiganto kende imeyaye nyebo yetyo boronge ntali na komocha konde. If that is your prayer, staring and the cure with understanding and with the spirit, we sing it as seke gusi. Tureri tiganto kende imeyaye, nyebo yetie oboronge darina komocha konde, yesegetare tereine sandenigo gorimera, sandenigo gorimera. Basi barikiwe sana. Inaonekana wamemaliza pasta. I think mnaweza sasa enda zile sehemu ambazo mliambiwa. Asante. Tutaenda break kidogo, alafu tutaendelea baadaye. Tokorengo bwango buna pastor totebia elinde toirane bwango boja ntobwatu ne chinsa korango bwango lionsa sega ari moino sani sainiga buna liriba tangasa togende ngo bwango tobasa kobera ase kanisa enga kumura romo geni romo tenga gende kanisa yao ine renjira yokira tokonye Bia mwana saa.
Hatuna utu kwa wenzetu, tudumishe upendo wa Mungu. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Nitembee nawe. Ukinishika mkono, anasa kwangu, hasara kwangu. Tera buyando kagerte kora mbga to koboko ege sweli na romo basukara no bamoke kora mbga to koboko bono as a chingu tera mono congregation piano rakira kanyigu piano nyamaza kidogo nisikie. Eke gusina arori rembu ya maoko limbu ya mono sana bono kero bako nyakubeko gotero kugalia kubago present wakimaliza ikiwa hakuna program imeingia mbele ndio mkundi mtakuja na yule bako mwenyanyangi na aroro rombu ya mono sana na ndo mwenyanyangi hongera muna mogendere tego. This program is live Inuka Records igo tiako watch bosa igo tari go subscribe bono igo o subscribe tali beso go tumeka noko matege ndeikirikire nga subscribe hapo unafinya hapo. That is not expensive go koroko boko igo toko igo na emboro roko boko mbuya mono sana. Karibu, their song is ready. Karibu. Oh, Calvary.
Monerone nakiyare ayokana ogogima kabogorio omusalaba nogororo ale Calvary. O Calvary omosute aseyeso amwerete. O Calvary sesenire na omotoria mwerete. O Calvary omosute aseyeso amwerete. O Calvary sesenire na omotoria mwerete. O Calvary omosute aseyeso amwerete. O Calvary sesenire na omotoria mwerete. Amina, thank you so much. Harusi ya wapendwa baba. Harusi ya wapendwa. Bora koranga simie guchanda chandalia nechinsa chigendete gutumenyokia Liba ya chit wata ko wade te kora si okora Tabayonguni twatenenile moya monene toti bituna toezeli kororera kolia abasiru twabayonguni twatenenile sembe moya monene toti ojae bituna Irani
iranya chingandi chane korase bituna chabeire chitari na monto nanyano molisionde iranya chingandi chane korase bituna chabeire chitari na monto nanyano molisionde Tikire gatora imoge totangere Yerusalemu toetere ya Judea nanano mojoyo Samaria tokolere sengima moneno tikire gatora imoge totangere Yerusalemu Mojoyo Samaria tokolere sengima iranya chingandi chane korase bituna chabeire chitari na monto nanyano molisionde chingandi chane korase bituna chabeire chitari na monto nanyano molisionde Timoiroka Mosembele tata nyasae Nabene tewo ikomo elyo Pense taraera Moelia waminto timoiroka Mosembele tata nyasae Nabene tewo ikomo elyo Pense chingandi chane korase bituna chabeire chitari na monto nanyano molisionde iranya chingandi chane korase bituna chabeire chitari na monto nanyano molisionde iranya chingandi chane korase bituna chabeire chitari na monto nanyano molisionde Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza
Basi tunyanyuke for a doxology. Msifu Mungu wa neema, tusimame. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, watu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen. Baba, katika jina la Yesu umekuwa mwema kwetu, katika juma nzima umetunenea. Ni wakati ujidhihirishe katika maisha yetu, tubariki. Na Bwana usumze, tusikie sauti yako. Nguvu zako na uwepo ukatawale kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Waliopendwa na Kristo na wasalimu, hamjambo. Naomba ukamgeukie jirani yako ukampatie tabasamu nzuri ya Sabato. Yaani tabasamu gone eliminating aki umuntu naru karanstenero ubete ubugete na mariogo yemete yoro sana kanyure mukwani ngongora muboli ngabua yambiyere tokwana nigo ndangondole soko boko bali bagokeire chikambi cheito mwakoyo monene abakwe. Praise the Lord. The Lord is good. Nechinga kichonsi. Ya karibu katika makambi yetu ya mwaka huu, Camp Center yetu ya Rionsase, bono eiwe na omole asamagoro atata. Hallelujah. Elders wetu wote naomba msimame. All our church elders naomba msimame. Kwanza kabla msimame nione washiriki ambao wametoka Getai Camp Center. Getai Camp Center bashiriki bali mwaruo. Amazing. Kero montatebe amazing. Okay, elders wao mko wapi? Elders wetu wa Getai Camp Center naomba msimame juu. Balisi baito ba Getai Camp Center motenene mwensipi ekero ekano ichoe agosuka motuge speakeri atokwanie abande bonsipi mokingoko bako gwokolio iga balisi balia iga balisi babakwaniri na inu mwabakwani iga. Elders, you're very much welcome. Naomba Elder Elkana atupe salamu kwa niaba ya Camp Center hiyo. Abageni baito amo na ba district ya Nyangusu East na bakwani mbiyamole karibu aseka mbega yali nsasa tokora. Thank you Elder. Nione washiriki wetu wa Sunshine na Rionsase mko wapi? Wenyeji kwa amaboko igamoko imokigoro yokolio nganchitekara mwiko mukyo bako gwokolio igoro. Anlesyo nyakole gwokobe na otogukwabera. Mokingo igabe nyejiga bali mukwaliga nitangondore mwaliganiria abagetai bagosangamo na inturero. On behalf of the wenyeji naomba elders wetu wa Camp Center hii wasimame, wazee wetu wa Camp Center hii wasimame. Wanaposimama nitampokeza kipasa sauti mwenyekiti wa makambi atusalimie. Naomba kipasa sauti kifike hapa. Abalisi bali baito be Camp Center apart from abale bosi baita iga chairman bwe kambi na rogo tokwani abande tukolere iga koboko gwokolio iga babakwaniri. Wonderful. Kero mondatebe wonderful. Okay. Abaminto abakena banana bakwani mbiyamore naende mbiyamono karibu mwensi moirenga ne chikanisa jino mogenda tokosasima siri tukolia lero osasima kobokuya paka twakorire na baga neria mayonsi na baga ne baito bonsi bachitase kambi ye mwensi na baga neria maya nyasaba munainwe paka twakorire kambi ye tombi yamono. Elder huyu ako na karatasi fulani angependa kutusomea. Nimekupea dakika 2
usome, zikiisha nitasimama. Chiteka ibere ogosoma kero gwakorire manya koreta abageni baito bekambi. So ukimaliza nitaendelea na sehemu ya makaribisho. Abami ntona bakwa nimbi amore mwenzi bono kerante ni mutuganda to someri bot ye kambi ya Lionsase ye watrani tiamo na Sunshine gongo jakira kitais e kambi ya Lionsase 2005 January otwarwete ka etais ye siringi chirubu 32 chimibere na 35 togo cho mutinyo kabere tokarwa chirubu 22 chimisana mona 35 togo cho March yani no mutinyo gatatu tokaruchi siringi chire chirubu 38 115 togo cho mutinyo kane karokana tokagusana tokarua chirubu 14 620 togo cho mutinyo gatano tokarengera yake tokateba nende nganya sawa itona toyo bogima tokaruchi siringi 21 785 na ndo joja juni korokana mbega acha nande gatoko sake na ndo tokarua siringi 12,215 bago jojo mudinyo gatano mbeo ya renge ndro sana bituma mugondo yambara samura mbega so nyomba ne njare so nyomba njara tari uwanja kwa Nyasaye lakini ende no bwara tu akorete tokaruchi siringi 11,530 wana tigangije etoto tu aruete eye kambi yeito yonsi etoto ye taisi ye kambi tu arure paka bono iga mbodi yango nyerundo biya e kambi ya Lionsase taisi ya arure paka bono era siringi 159,815 mwaka ulio tu aruete siringi 215,315 ero tu akorete tiangi ja mangana combined tokarua mutinyo January tokarua siringi 1,770 mutinyo kabere 1,667 na sumuni umutinyo katatu tokarua siringi 1,785 umutinyo okane tokarua siringi 1,520 umutinyo katano tokarua siringi 1,115 toko tiko mutinyo sta stiri ngana na waya majiti korokana ngembe na waya tuagete naende tukamekorua siringi 1,240 umutinyo sita osaba naende mbele naende katoko sake wantu bakari na nyomba tukarua 1,160 chionsi bitu karua chionsi bitu arule siringi 10,770 umwaka ori tukarua siringi 17,605 tiangi cha mangana kampi tokarua siringi 15,900 in January togocha mutinyo kata tokaru siringi 3,550 togocha omutienyi March mutinyo kata tokaru siringi 22,660 togocha mutienyo kane tokaru siringi 8,250 togocha mutinyo kata ani okatano tokaru siringi 30,300 togocha mutienyo ochuni ande nawe korokana nga juni nawe mbeo ya tuagete twensi matinga kikiarenge tokaru siringi 14,150 omutienyi okatana kabere tokaru siringi 10,800 bono iga kira tuikira mpaka wako mutinyo nanu nango kwana iga tuarule siringi 1,167,445 umwaka oringi tuarwete siringi 94,000 tuarwete
igo nga steering anya sato sese ntogo tabokia na bokonya tuakorire gori yetu bone target yetu toire 150 tuarule 85% tuatiga 15% echi kirochi gore percentage 1127 445 eko kwa 85%. Tuatiga iri siringi 31,555 edivisi ya 85%, yani 15%, ikontrola 15%. Angije kanisa ya Sunshine emanu yeito. Emanu yeito ya Sunshine January Sunshine January barure bakarua ekambo baringa bakaruchirwinye 670 bagaje umutinyo kabere bakarua 1400 umutinyo gatatu bakarusiringi 2030 mutinyo gatano bakarusiringi mbega achene bakaruchiri busano umutinyo kane umutinyo kubwatio Mei bakarusiringi 1700 umutinyo sita bakarusiringi 6490 umutinyo gatana kabere bakarusiringi 2180 umutinyo barule siringi 8,625 etoto yabo yonsi bono ngo batebinga irenga barule ase taisi ine kanisa ya Sunshine barule taisi 1,100 inkambi barule siringi 42,895 batigairi last year barule siringi 32,90 percentage barule 43% batigairi 57%. Igomba bwate balance yeru 57,105 iyo bwate chiwese echo bono tigang chamangana a combined barule yani taisi barule siringi 1,115 na siringi 11 last time barule ta siringi 1,131,945 combine overing barule siringi 8,015 last time barule ta siringi 10,900 igo still bawika bagokora tikara jinga kiye kambito gokora na bakonyanga basukire mbuya mono enero yarenge ripoti enke eye chikambi cheito mbuya mono na kimogote base ogosoma okuyo molisi aretire mbuya mono. Thank you Elder for that wonderful summary. Kwa sehemu hii ningependa, kwa sababu muda unakimbia sana, ni kabla niwalete wageni wetu wa makambi ama weanto bwata basaya baito and pastor prayed for you, karibu sana. Abageni baito be kambi bali mu akwanira iga echumengi manchu bosiga apart from abaiga bale a pulpit naomba mkuje. Abageni baito be kambi, wageni wetu wa makambi naomba msonge mbele moche moto kwaniga Elieta asokorwa nekikwale gokora bali bacha gukuoji bagotenna basaliuti na batoko genda kwa utaratibu huo. We microphone watu batokwani. Na kimbi ya mole nkolera iga toke hapa kwa kamera hivi mindombu ya mole mwezi maete pastor mindondo chenda atokaro chake kambi chera mwachire Nyasaye tigaba konye ando otorwanereire nonye mbeo ya benene otwarwaneire twaikiro bwarobo na torochi togokora buya kera mbuya twamenya naende
monene bwiorokire samarieta nkoroku Gertrude Magara nkorugoti chaki station district nero got chaki Kambi Center Mongane nande nere kanisa yane naringe sema ya family life na women ministry biamono tobaiga balenga bacha kuyu monginoyo bara bacha koru got chaki. Do we have anyone here? Ndeta hiyo balenga bakwaliga ni Gertrude nande bagotembi ya mono mwana asemere memia unambo uchukue kiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina Alice Kwamboka Moranga. Kanisa ni Nyabite, Kambi Center Nyabite, District Nyabite. Nilikuwa ninasimamia publishing na Spirit of Prophecy. Nilipotoka nyumbani nilipewa salamu na sangu hamchambo. Thank you. Asa Marieta Nkoroku Ana Meroka Moturi. Kanisa Ngetare Camp Center. District Nyabisiongororo. Abacha kongo yimbonsi. Karona arwetenga bangeta maiga kurwe kanisa yane. No mwana wane naro na atigeta asenka agante imama soko enda obakwani amano yonde danga kerte simigoro agante abi imbakwani na abakwani rimbi ya more mwensi mbi ya mono wido na heriti abakana abana abakwani mbi ya more oyo Florence mwaka no kongo ngondwete ase kanisa koru Kenyoro district Kambi Center ya Kenyoro ebuli central bali mwaru ebuli tena masari wite masangerekana nabwa ubacha kongoi mbi ya mona batagari obia abana children ministry Biamono bageni baito karibu sana. Kwa hivyo kwa sehemu hii kabla nije hapa mbele tumekuwa na guest choir Inuka Family Korel, naomba msimame. Bageni baito be choir, guest choir. Tumekuwa na choir ambayo imekuwa ikiimba hapa. Naomba msimame. Naomba msimame nyote. Yare ngebu ya moicha lakini singe nchongo cha morogo tera. Hebu tu kiongozi akuje. Naomba kiongozi aje. Murayo inoache. Your representative to come and say hello on behalf of all of you, as the rest of you will be waving. Mngetembea hapa lakini. Okay. Asante. Hebu tupungie mkono. Kiongozi wao Ezekiel ametusalimia. Naomba nije hapa mbele kwa wale ambao tunashirikiana na wao. Tuko na choristers, tena ni Ezekiel ametusalimia, ambaye atatuitia special item ni Paul, naomba usimame, ambaye ni children's story. Simama tu Paul. Children's story tuko na Sister Betty. Pastoral prayer ogo saboko nene koko koruna Elda Obiri, naomba Elda usimame. Elda will be calling for Mauricio Ogega. Anasimamia tithes and offering. Asimama tu nyo. Then ni mruke huyo mnenaji mkuu Obed atatusomea fungu. Naomba mkuje kwa kamera hapo. Unajua nimeambiwa kuna kamera huko. Nchubono. Nchumorole kanebicha. Kuchikabale moyo mbagu wako ebicha gake. Nchunu morole kanega. Umogo kore program. Bato kwani gake unison. Umolisi umotanga nyolionsa. Nero kuruama iga on their behalf. Abande bako wave. Wengine wote wa wave as Elda Obiri gives us greetings on their behalf. Naomba mtupungie mkono. Toba kwaniga, you can take your seats. Thank you. Kambi yariyo nsase neji kambi chinde chiachire na abakwani nimbu yamole. Obategereri obuya nande iwe ngana ase chikambi jaino mole. Mbu yamono. Basi tutaendelea na utaratibu wa program vile itakuja. Huu ni wakati wa kusoma fungu. Tufungue Biblia zetu. Matthew 24:14. Matthew
24 verses 14. Kila mtu amefungua. Nataka nisome kwa lugha mbili, English and Kiswahili. Tumekoseneke kusitoraje. Buyamono, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for our witness unto all nations, and then shall the end come. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Wacha nisome kwa Kiswahili. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Chukizo la uharibifu. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Chukizo la uharibifu. Hayo hilo fungu litaweza kunenwa zaidi na mnenaji wa siku. Mungu awabariki. Kwa wakati huu tutasimama zote. Tusimame tafadhali. Theme song watakatifu kesheni 160 nyimbo za Kristo. Wimbo kwa Kiswahili 160. Tunaimba kwa Kikisii ni 237. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za gonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana yu aja. Yesu mfalme yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini karibu. Yesu uje. Tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya samaha yu aja. Yesu mfalme yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini karibu. Yesu uje. Falme nyingi zaangushwa, Bwana ya sabahulia. Tangaze neema yake kabla ya kupita saa yu aja. Yesu mfalme mwenye fahari. Yesu yu aja enzini karibu. Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa chungu. Tuimbe. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu. Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa yu aja. Yesu mfalme yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini karibu. Yesu
Yesu uje. Mwenye dhambi njoni sasa. Nonyaba limutabuga ati copy you can hear mangana yumwatera. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo awapatanishe. Bio twahenire kitambo, muda waisha yu aja. Yesu mfalme yu aja, mwenye fahari. Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Omochenu Nyasaye nande twachira asole gukuburi otari bagarigia kwabwata korumambia twaikire bono aseng'enjo yo gikorio mugati o igoro bono twasabira oboyo ogotwaregania emesa ya igoro inse yerie tarigi yari ya Yesu motoria biamono. Ngosoma tuli kurua Yohana 3 ikifungo gya 15 kamo. Tunasoma kutoka Yohana ya 3 fungu lake la 16. Biblia inasema, na kinyasaye ayanchete ense goika akarua omwana oye omomoima. Natigeiragwe munyago tabukia akarungo example ekyo icho tendo kilifanywa na mwanzilishi wa imani anaitwa Abraham. Abraham akaambiwa amtoe mwanawe wa pekee kuwa kafara. Aruo mwana ye nereno yomabu ate. Na kiale korokwa. Na aruete gostarueti. Aruete. Wono na intunto takeire torue. Torue rengo. Torue rengo. Tunamtolea nani? Tunamtolea Mungu wetu mpendwa, aliyetupenda mpaka akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Sasa tutamtolea. Kama ingewezekana tungetoa yote. Tungetoa yote. Maana tunapohitaji baraka ya Bwana tunafanya kinyume cha matarajio ya binadamu. We have to act extraordinary. Abraham wekerate wetu waru mwana wa Isaka. That was extraordinary act. Na tebeti abantu bungang Nyasaye onsabiro mwana one. Tatebeti no ensara ngino mwana olia no nereta chieti komotebinga umongina Nyasaye osabiro mwana yoito nga kioroche indugo sentige ale kocha komotebi nkisara ale komotebia wono igoto korwa aendo korwaito kobe between us and our God. To sabe mwachon tata Nyasaye chaikire chinsa chego korwera twarorire ngankwa rweto omwana o Kristo olenga momoima asenge ncho yokobori kwa mwanya bantu. Twarorire umusombo Abraham
akaruo mwana ye Isaka olengo mwana ye bweka asengencho arochobwa obuya no bwanchani bwao na intuntorocho obuya no bwanchani bwatago chastore bona karotogo chikukorwera tokonye turubionsi kugosaba goito selitera kisomotorio ito. Amen. Thank you. Our deacon, our deaconess, come over. Our deacon, our deaconess, come over. Tuwasabire omusangalia muire straight to treasury. Asante. Wanapoendelea kukusanya sadaka, muje kwa wimbo. Mumba vitu vyote vyako. Namba 9. Nyimbo za Kristo. Mbaje mfalme vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Asomo rulima wako libya. Omotongi one sipire vyao, naye weka kwa bingete nayo goseseria, naye weka kwa bingete nayo goseseria. Egetongwa kyao inga obogima, Nyasaye one ngotoge omoyo gotoge, Nyasaye one ngotoge omoyo gotoge. Ninkida koe kobionsi bire byao, kerike wakera sanyo wanchani bwao, kerike wakera insanyo bwa chani bwao. Buya bwaho bombeke guru chai guru, kera ringana no koganya bibe byaopi, kera ringana no koganya bibe byaopi. Sio wakati wa kulala, amka wewe unayesinzia. Huu ni wakati wa kukesha na kuomba. Yeye ajaye anakuja, mfalme anarudi, anakuja si kama mwana seremala tena, anakuja kama mwivi. Usipokuwa makini utatupiliwa nje. Huu sio wakati wa kulala, amka wewe unayesinzia. Huu ni wakati wa kukesha na kuomba. Yeye ajaye anakuja, mfalme anarudi, anakuja si kama mwana seremala tena, anakuja kama mwivi. Usipokuwa
usipokuwa makini utatupiliwa nje. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, rekebisha mambo, Yesu arejea. Yesu hayupo, wengine wanadhani kuja kwake ni kama ndoto. Hakuna ajuaye kuja kwake Yesu, hata malaika hawajui. Tukeshe na kuomba, kwani yeye ajaye anakuja. Wengine wanasema kuwa Yesu hayupo, wengine wanadhani kuja kwake ni kama ndoto. Hakuna ajuaye kuja kwake Yesu, hata malaika hawajui. Tukeshe na kuomba, kwani yeye ajaye anakuja. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, rekebisha mambo, Yesu arejea. Hata kama wengi wamedhani Yesu amekawia kuitimiza ahadi yake, wamekata tamaa, wamechoka kungoja, wanasema harudi. Lakini fahamuni kwamba hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, rekebisha mambo, Yesu arejea. Basi tusimame kwa offertory song. Mali yako sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen. Tuketi basi. Tuketi. Happy Sabbath. Watoto, happy Sabbath. Camp meeting 2025 watoto. Ours was the good news about the great victory. Leo mimi ndio mhubiri wa kwanza. Lakini kabla nihubiri, when I want to pray, Jesus, let us pray. Our Father in heaven, we thank you for this moment.
as you are going to listen to the children's sermon, we pray that you make us attentive. In Jesus' name we pray. Amen. Watoto, wangapi wanapenda story? Leo niko na story ya mtoto mmoja anaitwa Jennifer. Nani anaitwa Jennifer hapa? Kuna. Nimeona mmoja ameinua mkono amesema yeye anaitwa Jennifer. Sasa Jennifer alikuwa anaishi na grandmother yake. Sisi kwetu grandmother tunamuita shosho. Kwenyu mnamuita nani? Baba. Very good. Sasa Jennifer alikuwa anapenda shosho yake sana. Na shosho yake alikuwa amezoea kumtuma kwa soko. Kila siku anamwambia Jennifer, enda kwa soko uninunulie maziwa. So kila siku, kwa sababu baba alikuwa anapenda maziwa na Jennifer pia anapenda maziwa, Jennifer alikuwa anakimbia anaenda kwa soko. Lakini kwa njia kulikuwa na ukuta mrefu, inaitwa perimeter wall. Inaitwa nini? Sasa lakini kwa hiyo perimeter wall kulikuwa na shimo. Kulikuwa na si shimo moja, mashimo. Hebu tufanye hivi, mashimo. Sasa mtu unaweza chungulia kwa shimo hivi. Sasa shosho alikuwa amemwambia hivi, Jennifer, unaona ile wall? Usijaribu kuchungulia. Usijaribu kufanya nini? Sasa unajua Bible inatuambia we obey our... Yes, kumbe mnajua. Iko kwa Ephesians chapter 6 verse 1 and 2. Sawa. Sasa Jennifer siku nyingi amezoea kupita huko. Akifika kwa wall anasikia 13. Anashindwa hii ni nini? Sasa zile yako karibu ndio anasikia kwa sauti 13. Anapita tu. Sasa siku nyingine sheitani akamdanganya. Akamwambia Jennifer, si uchungulie tu uone nini iko huko ndani. Jennifer akasema sinishosho. Sasa sina si daddy, sinishosho. Akaenda akachungulia. Dungwa macho yake ikatoka damu. Akalia, akarudi home akilia. Akasema sasa kwa nini sikuobei shosho? To obey our parents, sio shosho. Jennifer akakuwa chongo. Ako tu na macho moja kwa maisha yake kabisa. Wakati alidungwa hivi, hiyo wall watoto 13 walikuwa wamedungwa macho, yeye akakuwa namba ikisema obey your parents. Mtu yote mkubwa huyo ni kama Can you tell me shine? Thank you. Olingo imolenera no yo 15 nyagosiomelia bintu bya bande nkobochora umolego bono. Kabla nimlete pastor, asante sana teacher for a wonderful story. Kwa district hii tumebarikiwa na wachungaji na wachungaji hao ningependa msimame. Pastor Lilian, Pastor Josh, mko wapi? Pastor kwa district yetu sijui wako wapi, sijawaona. Nimemwona Paul hapa alitusalimu. Wamesimama. Pastor Lilian, songa tu mbele utupungie mkono. Hawaja kuona pastor. Samahani. Songa tu mahali wanakuona. Njebwe kangoro chikuru ae soka igasi bao koroba. Salute to the congregation. Thank you. Asante. Camp committee we recognize the efforts mwakolire kogania bagani baito asemoi karansete eiwe nga mwasiseniwe. Equally chingaki chigane chokoreto mokwani kependa ni mkaribishe. Tumekuwa na mnenaji wetu anatoka CRVC Central Rift Valley Conference, Pastor Moffat. Amekuwa akizungumza na sisi bono toko musabira Nyasaye amobekera manganali toko ibuchingaki chiga balengamo na inche tokwariga ni mukwani none tuko ishara ya mkono. Tunaomba Baba yetu uishe mbinguni, asante kwa fursa hii
umeandaa, umetuweka wakfu na sabato takatifu, na kwamba wakati huu mawazo yetu tunaomba kwamba yakanaswe na kutekwa kwa Roho Mtakatifu. Neno lako lipate nafasi katika maisha yetu, kamtumie mnenaji wetu mkuu. Hali zote tunaomba utulivu tangu sasa hadi tamati ya ibada ya leo na ya wakati huu. Ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pastor, karibu, peane salamu na uendelee. Teacher Beth ambaye ametupa hadithi ya watoto ambao ni nzuri. Kwaya yetu ya Inuka, our guest choir ambao wamehudumu nasi katika juma zima hili. Wahudumu pamoja nami, viongozi wa kiroho wa makanisa haya yote, wana wa Mungu wakubwa kwa wadogo, hebu tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Come meeting 2025. The good news about the great controversy. Mkaribishe mwenzako kwa niaba yangu, mwambie jirani, mwambie tu Mungu anatupenda, mwambie hivyo. Na sisi tupendane. Na muombe asikusumbue tukipata neno hili. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, amekuwa mwema kwetu katika juma zima. Wale ambao wamefika kwa leo tunawakaribisha. Jina langu ni Pastor Tribolem. Naitwa Pastor Moffat Moses. Mimi nimetoka Nakuru. Conference inaitwa Central Rift Valley Conference, CRVC. Na mimi nahudumu katika mtaa wa Njoro New Life kule Njoro. Asubuhi njema walinipa salamu, na pia Nyagetwanga wa kwangu wakanipa salamu pamoja na zangu. Mmezipokea tena? Asante. Basi karibu kwa ujumbe ambao tumekuwa tukiuzingatia katika juma zima kuhusu the good news about the great controversy. Habari njema kuhusu pambano kuu ama vita kuu. Na tumesema mambo mengi. Kwanza tulianza kwa kuelewa what is the gospel, injili ni nini, na tukapata kwamba injili ni habari njema, sio mashauri mema. The gospel is not good advice. The gospel is good news. Ni habari njema ambayo imetokana na Mungu ama imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo habari njema hiyo inatutambulisha kwa Mungu ambaye anatupenda upeo. Mungu kubadilisha hali yake ya kukupenda. Akupendi lisani, Mungu anakupenda. Na jinsi ambavyo anakupenda ndio anapenda hata yule mwenye dhambi. Mungu anatupenda sawa. Na kwamba habari njema hiyo pia inatutambulisha kwa Mungu ambaye ametusamehe katika Kristo dhambi zetu na makosa yetu yote. We are forgiven in Christ all our sins, past, present and future. Kwa sababu tuligundua kwamba dhambi sio shida yako, ni shida ya Mungu. Na aliyekuwa kerubi mbinguni mkuu wa malaika anaitwa Lucifer, alipoingia katika dhambi, akamfanya Adamu akaingia katika dhambi. Sisi wote ni wenye dhambi katika kuzaliwa, by nature and by performance. God is grace. Tumesamehewa tu na neema ya Mungu. Kwa hivyo msamaha umekuja kwetu kwa sababu ya habari njema. Unajua, tukiomba mara nyingi tunaambia Mungu tusamehe, lakini ukweli wa mambo, Mungu amekusamehe. Wewe ndio ugeuke ufuate njia ya Mungu, kwa sababu msamaha is a gift
from God, sio kitu ya kubegi Mungu. Na pia habari njema hii inatutambulisha kwa Mungu ambaye anawapatanisha wenye dhambi katika Kristo na yeye. Ndio maana Yesu akifa msalabani alikuja kutupatanisha na mbingu. Sijui kama umepatanishwa na mbingu. Habari njema hiyo ni uwezo wa Mungu ambao unawaokoa wanadamu wote, na uwezo huo umedhirika katika Kristo. Hata tumejifunza kuhusu the war behind all other wars, kwamba vita ambavyo tunavyovipitia hapa duniani, vita hivi vilianza mbinguni. Na Biblia inasema katika Ufunuo, kitabu cha mwisho katika Biblia, kwamba kukawa na vita mbinguni. Mikaeli na yule joka wakapigana na malaika zake, lakini Yesu alimshinda shetani. Na kwa hivyo vita hivyo havikuruhusiwa kuendelea mbinguni. Bwana adui huyu ambaye ni Ibilisi alitupwa hapa nje na malaika zake, na wanaendeleza kampeni yao. Ndio maana tuko kwenye vita, ndio maana watu wanachukiana, ndio maana watu wanakufa, ndio maana watu wako na maadui, ndio maana watu wanaishi katika utumwa wa dhambi, kwa sababu vita hivyo vimeendelea. Lakini habari njema tena katika vita hivyo ni kwamba Kristo amefanyika ushindi wetu. Yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, na yeye ndiye uzima wa milele. And then we looked at the two parts, the two sides of the great controversy, kwamba tukagundua kuna pande mbili za vita hivi vikuu ambavyo vilianza mbinguni. Na katika kuelewa picha hiyo tukapata kuna maisha kabla ya dhambi yalikuwa maisha mazuri. Wakati Mungu alipoumba akasema kila kitu alichokiumba kilikuwa ni kizuri. Tazama, kilikuwa kinapendeza. Hata sisi alipotuumba kwa mfano wake tulikuwa wa kupendeza. Lakini tukagundua kuna maisha ambayo ni ya mavumbi, yani baadaye sasa dhambi ikaingia. Maisha ya kwanza hayakuwa ya mavumbi, lakini haya ni ya mavumbi. Ndio maana at the end of the day tunaoza, tunazeeka na tunakufa. Lakini tukagundua maisha haya yako katika the two realms. Kuna the spiritual realm and there is the physical realm. Kuna hali ya kimwili ambayo inaisha. Ndio maana yanaitwa maisha, kwa sababu yanaisha. Unajua watu wengine niliwatabiria na nikasema I'm not the prophet of doom, lakini muko karibu na kaburi. Hauna miaka mingi ya kuishi. Ukikanyaga 70, 80, mia kukanyaga vigumu. Lakini yenye yanaisha ni ya kimwili, ya kiroho ni ya umilele. Kwa hivyo kuna maisha ambayo tumeinuliwa juu ya mavumbi, wakati ambapo Kristo amepeana uhai na maisha yake. Ukimpata kuna maisha mapya unayoyapata. Kuna maisha tele, kuna uzima wa milele. There is brand new life. Life that is not a life of sin. Maisha ambayo ni mapya, ambayo umetolewa katika kifo na ukaletwa katika uzima. Maisha ambayo umetolewa katika giza ukaja katika nuru ya ajabu ya Mwenyezi Mungu. Na pia there is abundant life, maisha tele, life full of peace, joy, righteousness in the Holy Spirit. Kuna maisha ya amani, maisha ya furaha, na kuna maisha ya haki katika Roho Mtakatifu, katika Kristo Yesu. Kwamba mbali na maisha hayo tele kuna uzima wa milele. We have the Zoe life, the life of God in us. When we are born again, we have the life of God in us. Na Mungu afi, ndio maana hata Mkristo akufi, unapumzika katika usingizi wa mauti, kwa sababu kuna maisha ya umilele ambayo umeyapata katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia na tukagundua kwamba katika maisha ya, kwa sababu ya vita, kuna jinsi ambavyo tunastahili kupigana ili tupate ushindi. Na huwezi kupigana ukiwa nje ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo haupigani ushinde, unapigana kwa sababu wewe ni mshindi. Lakini mtu ambaye hajaokoka, hajakubali wokovu ulio katika Kristo na tendo la Mungu kwa mpango kabambe wa wokovu katika msalaba, ako nje na anang'ang'ana kuingia ndani. Lakini sisi ambao tumekubali Kristo tunapigana tukiwa ndani. Vita zipo, the war has been won, but the battle rages on. Vita hivi vimeshindwa hata kama bado tunavipitia katika maisha haya. Jana
kwa ufupi tukaangalia kwamba kuna silaha za vita vyetu. We have weapons of our warfare called the armor of God. Kuna vita ambavyo Mungu ametupa sisi tunayomwamini, na vita hivyo tunastahili kuvivaa na kuvitumia. Na vita hivyo silaha hizo tuligundua kumbe ni ambayo unaipata na ni ya maana sana, ni jina la Yesu Kristo. Ulitumia hilo jina. Hilo jina linaleta wokovu. Jina hilo linaleta uponyaji, linaleta kuinuliwa. Hilo jina linaleta kutetewa na kulindwa. Jina hilo linaleta baraka ya kipekee, damu ya Yesu na mengine mengi. Kwa sababu muda wetu umeenda, leo nataka nisungumze kwa ule muda ambayo Mungu atatujalia kuhusu the opportunities and the adversities in the great controversy. Nataka neno hili kuhusu fursa na upinzani katika vita vikuu ama katika pambano kuu. Opportunities, the great controversy. I want to say this in English, but nitaweka kwa Kiswahili. Moment or favorable circumstances that present specific purposes, often aligned and leading to spiritual growth or advancement of his kingdom. Nataka nirudie. An opportunity biblically is a divinely ordained moment or favorable circumstances that present itself for specific purposes, often aligned with God's will and leading to spiritual growth or advancement. Kwa hivyo fursa kibibilia ni nafasi inayopeanwa kiungu ama hali ambayo inakupa fursa katika hali iwepo ili makusudi fulani yatimie, wakati ambapo unajiunganisha na mapenzi ya Mungu na kunakuwa na kukua katika kiroho ili kupanua na kuendeleza ufalme wa Mungu hapa duniani. By the way, tuombe. Baba wetu, tunakupa sifa, tunakupa utukufu kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Asante kwa sababu ya neno lako. Tusungumzie, tunenee, tukaelewe fursa na pingamizi ambazo ziko katika vita vikuu, na mahali petu pa kusimama ndipo tuendelee kuwa washindi, kwa sababu Bwana umetupa maisha mapya, maisha tele, uzima wa milele. Utukufu na heshima zikakurudie, kwamba neno hili tunapolisikia, okoa, badilisha mioyo na roho za watu, waponya wagonjwa kwa kupiwa kwako, wapokee uzima, wapokee afya. Mpe mtu amani aliye na kuchanganyikiwa, akafunguliwe huyo aliye katika mingatare na minyororo ya yule mwovu shetani. Anaona giza, aoni kama maisha yako na ladha, lakini kwa neno hili ambalo linaleta uzima kwetu, Bwana akaone nuru katika maisha yake. Kila mmoja nguvu zako na uwepo kadhirike katika kumuinua kwa viwango vingine vya utukufu, from one glory to another glory, from one level to another level. Utubariki wote pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Basi wapendwa, kuna fursa ama opportunity ambazo tunapewa katika maisha haya na Mwenyezi Mungu. Moja ya misemo mizuri ambayo inahusu opportunity inasema success is where preparation and opportunity meet. Kufaulu ni mahali ambapo kujitayarisha na fursa ukutana. Inamaanisha hivi, in the middle of difficulties lies opportunities. Wakati hali ni ngumu, hapo kuna nafasi pia ambayo imepeanwa ya kuleta ushindi. There is a blessing, wanasema in disguise. Kuna baraka hata kwenye shida, hata kwenye dhiki, hata kwenye mapito fulani katika maisha yetu kama wanadamu. And therefore every challenge in your life is a grand opportunity to prove yourself and come back even stronger. Kwa hivyo kila changamoto, ndio maana hatusemi ni shida. Kwa lugha ya Kikristo hatuiti shida shida, tunaita changamoto.
katika maisha yako ni fursa ambayo umepewa ili tena utokee ukiwa bora kuliko wakati umekuwa unapitia mambo hayo magumu. Niseme changamoto ni kama makanyagio ambao unakanyaga uvuke uingie katika eneo lingine zuri katika maisha yako. And therefore do what you can with what you have where you are. Fanya kile unaweza kama Mkristo mahali ulipo na chochote ulicho nacho, kwa sababu God gives opportunities hata katika vita hivi. And adversity in the Bible refers to the Kwa hivyo pingamizi ama upinzani kibibilia inaashiria majaribio, trials, hardships, magumu fulani na matatizo ambao mtu binafsi ama jumla ya watu wanaweza kuwa wanayapitia katika maisha yako. Kwa hivyo ninajua katika maisha tunamoishi kuna mambo mengi ambao tunayapitia, mengine ya kuzusha mtu moyo, mengine ambayo yamekuja ya kuharibu, mengine yamekuja ili ya kukatishe tamaa. Lakini sikiliza, neno la Mungu Biblia ina mifano ya watu wengi ambao waliyapitia magumu sana. Mtu kama Ayubu ambaye anaitwa mtu ambaye hakuna kama yeye kwa wakati wake, lakini huyu mtu anaitwa Ayubu alipitia mambo magumu mazito. Alipoteza mali zake, alipoteza hata familia, wanawake wa kike pia waliuawa, alipoteza hata afya yake, mpaka mkewe akamwambia si umtusi Mungu ufe, maana ugonjwa unajikuna sana, umeisha. Lakini Ayubu, neno la Mungu linasema katika hali zote ambazo alizipitia, he maintained integrity and faith. Alibaki kuwa mwaminifu na alikuwa mtu aliyemtegemea Mungu. Yusufu ni mfano wa mtu ambaye pia katika kuishi kwao alikuwa amesalitiwa kwa sababu ya kuchukiwa, maana alikuwa na ndoto kila wakati, anazungumza mambo ambayo hayako katika hali ya watu kuyaona. Kwa hivyo akachukiwa. Baada ya kuchukiwa, ndugu zake wakataka kumuua, lakini waliposhindwa kumuua wakamuuza. Akamalizia katika nyumba ya mtu anaitwa Potifa na akapatana with a very desperate woman, mwanamke wa mdosi, mwanamke wa tajiri, lakini mwanamke ambaye ana mume, lakini akatamani Yusufu. Yusufu katika kumwogopa Mungu na kumpenda hakukubali tendo hilo la usinifu na huyu mama. Mwisho alirushwa ndani korokoroni, alipelekwa jela, lakini Mungu ni nani? Alimtoa pale. Mwisho wa siku Yusufu, licha ya matatizo na shida nyingi, alimalizia kuwa the prime minister katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Munanipata mpaka hapo, watu wa Mungu? Mifano ni mingi katika Biblia. Hata Musa ambaye Mungu anamtuma ili aende kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa, alikuwa na shida ya kuongea. Alikuwa ni mtu ambaye ni kama alikuwa ameishi maisha akiwa yake, lakini Mungu alimtumia. Na wengine wengi kama Danieli, wengine kama Paulo ambao unawapata katika neno la Mungu. Ndio maana Waebrania inatuambia hivi, wapendwa, tunapoangalia kuhusu nafasi hizi katika Waebrania sura ya 12, ukisoma mstari wa 1 na wa 2, inatukumbusha maneno haya ya kwamba basi na sisi pia, mimi na wewe na wenye waliandikiwa neno hili kwa wakati wake, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, watu ambao wamebaki kumtegemea Mungu na wamekuwa waaminifu hata katika shida, katika matatizo. Anasema na sisi pia na tuweke kando kila mzigo mzito. Kuna mambo katika maisha, wapendwa, si dhambi, lakini tukiweka mawazo yetu na nguvu na kujitolea kwayo, yanatuzuilia kuendelea katika safari hii kwa kwenda katika mwendo wa kasi. Kwa hivyo tunajikokota
kama konokono. Inaweza kuwa ni simu, inaweza kuwa ni kazi yako ambayo umechukua nafasi yote mpaka una nafasi na Mungu. Kuna mambo mengine katika maisha kwa hakika yanakula na kuchukua muda wetu sana. Inasema tuyaweke kando na ile dhambi ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi, uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Dhambi imebaki kuwa dhambi. Kwa hivyo kuna mambo usijihusisha nayo, waachana nayo, ndipo uweze kuendelea vizuri ukiwa na Mungu katika maisha haya ambao ni ya wokovu, maisha yaliyo mazuri, yaliyo mema kuliko maisha yoyote hapa duniani. Kwa hivyo hayo maisha umeyakubali katika Kristo, ni vizuri uepukane na mambo yale ambao yamekuja kuwa kama kikwazo. Na ndio maana Mtume Paulo akaandika maneno haya ya kipekee kutupa picha ya fursa, lakini pia iko na pingamizi katika the book of 1 Corinthians chapter number 16 verse 9, na inasema for a great door and effectual is opened unto me and there are many adversaries. Hebu nisome kwa standard version ambayo niko hapa, usikie vile pia inaweka hayo maneno, nawe ukinifuata kwa ile ambayo uko nayo. Inasema for a wide door for effective work is open to me and there are many adversaries. Anasema hayo maneno ili kutujulisha kwamba kama mtumishi wa Mungu kuna mambo aliyapitia katika pambano, katika vita, mambo ambayo hayakuwa rahisi katika maisha yake. Kuna version nyingine niko nayo inaitwa Easy English Version. Easy English Version inasema hivi: God has given me the chance to do a great work here, but many people are against what I am doing. Nafikiri umeipata vizuri. Eti Mungu amenipatia fursa wa kufungua mlango wa kufanya kazi kubwa, lakini kuna wengi wananipinga. Kwa Kiswahili, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wapinganao nami. Paulo alikuwa na nafasi, maana mlango ulifunguliwa afanye kazi ya Mungu kwa njia ya kipekee sana, awe mtu ambaye atazaa matunda, lakini alipata pingamizi nyingi. If you have an open door of opportunity to do something in your life for the Lord, you must be sure that you are going to face adversaries. Kama kuna mlango unaona umefunguliwa ili ufanye kazi kubwa ya Mungu, uwe tayari, maana utaenda kukutana na pingamizi nyingi sana. Nimewahubiria, tumehubiriana, hata mimi ninajihubiria, na hata nimewafundisha kipindi cha leadership, uongozi. Na moja ya mambo ambayo nilikuadharisha kwao ni kwamba whenever you are given position, you must be ready for opposition. Wakati wowote ukipewa nafasi ya kuinuliwa, iwe ni amri ama mamlaka ya kuongoza, lazima uache nafasi ya kupingwa na kuinukiwa na kudharauliwa, mara nyingine hata kukejeliwa na kudhihakiwa, hata wengine watakupuuza. Hiyo lazima new levels, nikasema na kuwakumbusha new devils. Ukiwa hapa chini, hata katika hali ya kiroho ama hata katika hali ya utumishi, ukianza kuinuliwa na uingie deeper into the spiritual things of the Lord, hata pingamizi zake ama mashetani wa kupingana nao wanainuka katika viwango vya juu. Kwa hivyo haistahili kwamba mambo haya yakakupata tu kigafla katika maisha yako. In other words, when you face any adversaries, ukikutana na pingamizi zozote, don't be surprised. Usishangae kwa nini mambo haya yamenipata. Usianze kushtuka. Yesu alisema katika Yohana 16:33 kwamba nimewaambia mambo haya mapema ili mujipe moyo, kwa sababu ulimwenguni mtakuwa na dhiki.
mutakuwa na shida, mutakuwa na matatizo. Akasema lakini jipe moyo. You know, in life people can support you. Hata jana tukiwa hapa nilisikia ni juzi ama jana, kuna mtoto alikuwa anachangiwa aende shule kama hawa tumeombea hapa. Watu they can support you, especially ukifiliwa. Na iwe ni mtu ambaye ni wa miaka kidogo ama una network mzuri, watu watakuchangia pesa sana. But I've come to realize in life very few people will ever encourage you. Watu watakutia, watakusupport, but very few people will ever encourage you. And therefore katika maisha, learn to encourage yourself in the Lord. Wakati wote jifunze kujipa moyo, kuwa na moyo mkuu katika huyu Kristo. Kwa hivyo ukipata pingamizi, ukipata changamoto katika maisha yako ya wokovu, isiwe ni kitu imekupata kigafla eti uanze kushangaa. Number 2, don't be terrified. Usiogope, usiofu. Na Mungu hataki uogope. Ndiye anasema kila siku usiogope, maana yuko pamoja nawe. Atakushika mkono, atakuinua, atakusaidia. And don't run from the fight. Na usikimbie utoke kwenye vita. Usikimbie vita. Kuna watu wengi wamerudi nyuma, maana walikumbana na vita. Kuna wengine waliingia hapa hata tukawabatiza, lakini wakakutana kuna mchawi kanisani. Mwingine akakutana kuna mtu wa fitina kanisani. Akasema kuna mwingine anaona ni kama muasherati kanisani. Akakuta kuna watu kumbe walikuwa wameingia, lakini bado kuna mambo wanasumbuana nao, ni walevi hata kama ako katika uongozi. Hiyo isikufanye ukimbie kanisa. Bwana asifiwe. Hata soko huwa munaenda hata kama kuna mwenda wazimu. Wewe kuna mama mboga ameacha kwenda sokoni eti kwa sababu kule kuna wenda wazimu, bado mtu anaenda kanisa, anaendanga sokoni. Kwa hivyo hata katika vita hivi usikimbie, lazima ukubali kukabiliana nayo. Unaweza kukimbia Mungu, ukimbie kanisa, lakini uko nje ndio hatari zaidi. Afadhali uko hapa, na ukiwa hapa wewe kuwa ngano, usiwe magugu. Unajua tunasema kanisa limekuwa mbaya mpaka wewe hatuna viongozi. Kwa hivyo hata wewe ni bure maembe, sio kiongozi. Yaani unasema ati sasa kanisa limekuwa na waasherati. Si basi wewe uwe mtupiwa, si wewe ukue tofauti. Ati sasa ili kanisa atuoni mahali linaenda. Wacha nikuambie, ili kanisa la Mungu ambalo ni wewe, limejengwa katika mwamba ulio imara, Yesu Kristo, na milango ya kuzimu haistahili kukuangusha. Ati sasa siku hizo wamesema wacha nikae nyuma watu waniongoze. Ongoza ukiwa una nafasi. Ati umeanza kugoma kwa sababu kuna mambo yaendi vizuri. Mimi Moffat sioni ni vipi nitatoka kuwa Mkristo na mhubiri. Wacha nikuambie, and God forbid, mimi hata uniambie leo Pastor Moffat tumekutoa, hautakuwa pastor wa SDA, I will still preach and powerfully like never before. Mimi siwezi acha. Hata wewe ninakutia moyo, haijalishi umekutana na mambo yapi, usiondoke uweponi mwa Mungu. Na usitoke katika safina ya Mungu. Safina ya Mungu ni kanisa la Kristo aliye hai. Kwa hivyo katika all those adversaries, all those issues that you are facing in your life, nimekuambia mtu wa Mungu, maana nimetumwa nikuambie hivi, don't be terrified, don't be surprised, and don't run from the fight. Number 4, don't faint. Usizimie. Proverbs 24 verse 10 inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. When knocked down, get up again. Kama umewekwa chini mieleka, maana una maadui, amuka tena na uendelee. Methali 24 ukisoma mstari wa 17 inasema, mstari wa 10 inasema kama nguvu zako 10 ndio inasema usizimie, lakini 24 ya hiyo Methali 24 inasema, kwa maana mwenye haki wangu, Mungu anasema, uanguka mara 7 akaondoka tena. Yaani haimaanishi, haijalishi unaanguka mara ngapi, inuka tena. Vile inuka inaimbanga inuka. Sijui kama mnaelewa nyinyi inuka, kwamba kilo na maanisha hata kama uko chini, hata
hata kama mambo yamekutega, umeanguka, mtu anasimama na unaendelea. Na mwenye haki sikia, anguki mara 5, mara 7, namba kamilifu katika Biblia, lakini anainuka tena na anaendelea na safari. Lakini waovu wanaangushwa tu na kitu kimoja na wanakuisha. Wewe ni mwenye haki kwa sababu ya kubali mahusiano na maagano katika huyu Mungu, katika Kristo. Kwa hivyo ninakutia moyo katika haya kwamba usikubali katika maisha yako ili kwamba uzimie. And lastly but not least, don't quit preaching. Usiache kuhubiri. Kuhubiri sio tu kushika microphone, hata wewe mwenyewe ni barua. Watu wengi wanataka kuona kabla wasikie. Maisha yale unaishi ni mahubiri tosha. Wacha nikwambie, watu, ningekuwa mchungaji wenu kama Pastor Kevin Oyaro ambaye ni rafiki yangu, mimi nikitaka kuwajua siwezi uliza mtu hapa. I can tell you, siwezi wauliza. In fact, ukiniletea mambo ya mtu, mimi nitakuembarrass. I will tell you, mimi sikukutuma. Lakini kama unaniletea mambo ya mtu, basi tumuite uje urudie tumusaidie. Lakini nikitaka kuwajua hapa watu wa Rion Sase na hiyo wengine sijui inaitwa nini, nitaenda hapa kwa vijijini, hapa kwa walevi, kwa watu ambao si Waadventista, wataniambia kuwahusu. Wataniambia kila kitu. Unasema Mama Mora, ule mwenye anakalianga Totoisi. Wataniambia vizuri. Kama wewe ni mzee kabisa wa kanisa hili, maana sisi ndio tunakujua kama mzee. Ukule nje wanakujua kama mchungaji. Elder Daniel rafiki yangu, wewe ambaye hata nimeishi kwa, yani tumetembea na wewe sana. Watu wanakujua kama pastor wa SDA. Hawajui kama mzee. Kwa hivyo kama ni mtu mzuri watakusifia, watasema ule mtu wa Mungu. Lakini mwingine watasema huyo ndiye amefanya hata tukanyagangi Rion Sase. Sikiliza, kuna watu wamefanya vigumu wengine kuja katika kanisa. Imagine kama kila mmoja angeleta mshiriki kanisani. By the end of 2025, unafikiri tungekuwa na nafasi hapa katika hili kanisa? By the way, hii sijui azishike. Nimeona sijui ni kwa sababu mko reserve. Unajua nimesikia venye mnasoma hapa, nikasema kama ni kwangu, hata mahali nimekuwa Narok na nimekuwa Kisiriri district huko ndani, hata kale kanisa ka chini na watu ni wakulima peke yake. Aki hiyo pesa mnatoa ndio wanatoanga kama zaka. Onaguzia pesa njio. Akinya sawa sasa ni abantaba. Mungu bariki ya watu. Na wengine wafungue macho, kwa sababu wamebarikiwa lakini hawaoni, hata hawajui kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wao Mungu amewalinda, amewapigania, amewatunza, amewapa mpaka familia, hata watoto amewainua, lakini mnasahau Mungu. Ile investment zenye mmefanya, mmenunua vitu, lakini kwa Mungu mnatoa kama mnapeanga chokora. Mungu awasaidie mubadilike. Nilikaa pale nikasikia kulia machozi ya huzuni, nikisema bona abantaba akimu na bago soka jisuti pale bia. Mubaide mtu akiwaangalia mnakaa mna sura ya kwenda mbinguni, mnakaa watu wazuri. Hamkai watu wabaya. Hamkai watu wabaya. Lakini ikija na kusimama na kazi ya Mungu, wengine wenu jameni, mmekuwa mikora. Waje nitumie hivyo. Ukweli kabisa. Mmekuwa wanyang'anyi. Mungu awasaidie mubadilishe hiyo. In the name of Jesus. Najua mimi itakuwa kidogo lakini sawa tu. Mungu awasaidie kwa wakati moja ama nyingine. Muone kwamba kuna baraka katika kutoa, kuna baraka katika kusimama na kazi ya Mungu. Kwa hivyo niseme kuna mlango ambao Mungu anafungua na anamfungulia kila mtu. Mungu ni wa kufungua milango, na anapofungua milango hakuna wezaye kufunga mlango ambayo Mungu ameufungua katika maisha yako. Akikufungulia mlango, iwe ni wa kuinuliwa, iwe ni wa kupata kazi, iwe ni wa kuenda nchi za mbali, iwe ni wa kuwa na mali na vitu, Mungu akifungua hakuna atakayefunga. Hebu nikwambie, Mungu akikubariki, hata mtu akijaribu kukulani, hakuna kitu inafanyika. Mungu akikulinda, na hata wakiamua wanataka kukuteremusha, wanashindwa. Na ndio maana mwisho wanasema hata wewe ni mchawi kuwaliko, ni kwa sababu uko na Yesu.
Kwa hivyo Mungu akifungua, hakuna atakayefunga. Mungu awafungulie milango hata ninyi. Akufungulie hata milango ya kuhubiri. Akufungulie hata milango ya kupata vitu. Akufungulie milango hata maisha haya ya kwenda mbali na karibu, kwa sababu yeye ni wa kufungua milango. Sasa mlango huu ambao tunauzungumzia ni Yesu mwenyewe. Yohana 10:7 inasema mlango wa kondoo. And he knows how to open doors and shut other doors katika maisha. Yesu ametufungulia mlango wa imani, ametufungulia mlango wa matumaini, ametufungulia hata mlango wa usemi. But number 2, the adversaries, wapinzani wako wengi. Adversaries are the people or forces that oppose the open doors in our lives. Kuna watu wanapingana na sisi. Kuna nguvu ama weza zingine ambazo zinapingana na mlango ambao Mungu amekufungulia. They can be satanic opposition. Kuna pingamizi zingine ni za kishetani. The enemy of souls actively tries to hinder God's work and discourage believers. Anajaribu huyu shetani kuingilia roho za watu na kuanza kuzuilia kazi ya Mungu na kuwavunja wengine moyo. Anafanya hivyo. Lakini katika hali zote wewe simama katika upande wa Mungu. Number 2, there is human opposition. People may misunderstand, may criticize or actively try to sabotage our efforts. Mara nyingine pingamizi zako zinatoka kwa watu na watajaribu katika hali zote kukuangusha ama kukuzuilia. Sikia venye Biblia inasema, the psalmist inasema, alafu na tusome lesson 1-2 as we come to the close. Katika the book of Psalms. Psalms ni nyimbo ambazo wana wa Israeli walikuwa wanaimba kumtukuza Mungu, na zingine wakamuimbia mfalme ambaye ni Daudi. Almost became a myth in Israel. Biblia inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Sikiliza, kama si Bwana, Bwana ni Mungu aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Kwa hivyo wanadamu wanashambulianga watu. Papo hapo wangalitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu. Inasema papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Lakini inasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hivyo hata wakikushambulia namna gani, bora Mungu ako nawe na ako upande wako na uko ndani yako, atakulinda, atakutetea. Na wakati mwingine ikionekana kana kwamba wanataka kukumaliza, neema ya Mungu iko juu ya maisha yako. Kwa hivyo kuna human opposition, kuna satanic opposition, lakini pia kuna self doubt and fear. Kuna watu wanakuwa na mashaka na wanaishi katika uoga, kwa sababu vita hivi vimeleta pingamizi nyingi. Kama vile ambaye anaitwa Petro, alikuwa mmoja aliyetubutu. Akimwona Yesu akitembea juu ya maji, hata yeye akasema kama kweli Yesu si mzimu ni wewe, hata mimi ninaomba nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Mmoja wa wanafunzi wangu ambaye alikuwa kimbelembele, lakini mtu mzuri, alipenda kufanya kazi, alipoanza kutembea akaanza kuangalia upepo, badala aangalie Yesu akaanza kuzama. Wapendwa, saa zingine umeanza kuzama katika maisha yako, maana ulitoa macho yako kwa Yesu, yule aliyekuita. Wacha kuangalia wanadamu. Wanadamu watakuvunja moyo. Wewe jifunze kwa kumwangalia Yesu. Lakini wakati alipoanza kuzama, Yesu akumwingilia kwa matusi, mjinga hii bure, kwa nini ulianza kuzama? Hapana, alimuuliza tu kwa nini umekuwa na mashaka, akamshika mkono na akamsaidia. Hivyo ndio Yesu anafanya. Wakati ambapo unasikia unazama, ukirudi kwake tu atakupokea, atakutukana, atakusema kwamba kwa nini umefanya haya yote, atakusaidia. Because at times I've come to realize that doubt is not a fail of faith, but a
sometimes it is a discovery of faith. Unajua saa zingine ukiwa na mashaka ambako unajiuliza kweli Mungu hako, wakati mambo haya yanajifanya, hiyo ni njia moja Mungu anakusaidia ugundue kumwamini inavyostahili. Kwa hivyo katika maisha yako ya wokovu, nataka uelewe, tarajia opposition. Tarajia saa zingine upinzani. When God opens doors for us, we should not be surprised by the presence of adversaries. Tarajia, but persevere in faith. Ninaomba ujipe moyo na uvumilie katika imani. Don't be discouraged. We need to stand in our faith and continue to trust God when facing opposition. Wewe muamini Mungu hata wakati unapitia mambo magumu, na pia tafuta maelekezi yake. Tafuta kuongoze. Tuombe kupata hekima and discernment to navigate the challenges and oppositions. Omba Mungu akupe hekima, akupe roho ya kupambanua, akupatie discernment, sio maroho ya kuagua. Akupatie kama ile anafuata kina Paulo na kusema ni watumishi wa Mungu. Unajua kuna watu wanaweza kuangalia hivi na usimwambie jina, anakuambia wewe unaitwa fulani, umekifiliwa, umefanyiwa nini. Hiyo si roho ya Mungu, hiyo ni maroho ya mashetani. Hata waganga wanafanya hivyo. Hata manabii wa uongo wengi, they do the same. Anakuangalia hivi, Gertrude anakuambia wewe ni Gertrude, unahubiringi SDA, hata hujamwambia anything na hata akujui. Lakini mtu ajiulize, nini imefanya ameona si roho wa Mungu, ni mapepo wa kuzimu, maroho wa giza. Lakini roho wa kupambanua ndiye anakutambulisha ukikutana na maroho nyingine. Unajua this is a wrong spirit. Maana mpaka upambanue roho. Usifuate kila roho, maana watu ongea wakiongozwa na roho kama si wa Mungu, wanaongozwa na maroho mengine. Kwa hivyo kubali kuomba Mungu akupe hekima yake, na pia ishi na hekima. Don't live as a fool, live as a wise person. Wacha kuishi kama mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu aoni zaidi ya mapua yake. Maisha yenye anaona ni haya tu. Live because yule unamwabudu ni Mungu. Wacha kuishi kwa kufuatilia vitu hazikusaidii. Biblia inasema walk circumspectly, not as fools but as wise, redeeming the time because the days are evil. Na inasema musilewe kwa mvinyo ambao kuna kuchanganyikiwa, lewa na roho wa Mungu. Unajua watu wanasema chakula ni ya tumbo, tumbo ni ya choo, tumbo ni ya chakula, chakula ni ya tumbo. Kwa hivyo unasemanga unafagia kila kitu. Kitu yenye ukuli ni chuma na misumari. Ati kila kitu unakula? Hapana. Hapana. Ati unajua mimi kitu yenye peke yake inanishindanga ni chuma. Na uko very proud. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu mahali Mungu anaishi. Jipende, because garbage in, garbage out with interest. Na hakuna mtu unafanya nini kikisi mzuri. Monta yoko ngenterelia with your life. It is your life. Kwa hivyo kama utaingisha vitu ambavyo vinakudhuru ni wewe, mwili ni wako utaharibika. Kwa hivyo lazima ujali. Unajua wanaandika we sell wines and spirits. Tunauza pombe na mapepo na maroho. Sasa unaona watu wanakuwa addicted. Hii busa na chang'aa, mama anaoga. Tuko hapa na watoto, natafuta lugha ambayo ina heshima kidogo. Sitaki kuwakozesha heshima. Lakini wakati mama ako katika zile siku zake very special, ako kashosho, ako kababa ambao kanatengeneza chang'aa na pombe, kanaoga hiyo maji, kanaosha kabisa na maji. Alafu kakikutengenezea akimutu saa 2 ameamuka. Hawezi toka hapo. Anaweza kosa pesa kabisa ya kupea familia, lakini ya huko haiwezi kukosa. Ndio unaona hata wale wanasema at least wamepata tu pesa, eti wanaweza kunywa zile ambazo ziko a bit advanced, lakini anakuwa addicted mpaka analala kwa bar. Sasa ishi kama mtu aliye na hekima, maana Mungu amekupa hekima ya kuishi. Isiwe kila kitu katika maisha inapita nawe. Ukiolewa na ukioa, kaa na familia yako, tengeneza mke wako mpaka uone wengine. Kama unapenda wakati amenyoa yeye akae kama wewe, mfanane. Lakini kama unaonanga akitengeneza kanywele ndiye anakufurahisha, sio mtengeneze pia akae vizuri. Na hata wewe si utosheke.
Kwani utatosheka mpaka hiyo miaka umefika? Kama ni kijana tungesema ujana na msumbua, lakini hata hiyo miaka yako mpaka bwata abacho koro kwanya goita bote. Yaani hiyo miaka yote umeishi wewe na experiences zote, si ufikange mahali vitu zingine uziondoke? Kwani mpaka wanze tena kuambiwa fanya usifanye, tukupea mashauri mema, na ili hali umepata injili ambayo ni habari njema, inastahili kukusaidia kubadilika. Yaani ayokoroga mpaka ukukoroga. Lakini aba naruche baro gimbaya Nyasaye nombi. Nyinyi watu wazuri sana. Yaani utashinda tu kwa mesira mpaka ukufe miaka yako yote, na unajua giza haifukuzi giza. Giza inafukuzwa na nuru. Lakini huko hapa Mwadventista, lakini watu mahali wanarushiwa chinja na ende nuole. Yaani miaka yote, alafu unalio uko na tabu. Familia umeletea watu innocent shida katika maisha yenu. Si uamue tu uishi kama mtu ambaye amempata Yesu na ako katika nuru, ndio utaona ushindi katika maisha yako. Wapendwa, yale ambayo tunaweza jifunza tu kwa haraka katika maisha haya ambayo yanapewa fursa lakini pia yako na pingamizi. Number 1, encountering opposition is a natural part of pursuing God's will. Kukumbana na pingamizi ni hali ya kawaida ya maisha ambayo inakusaidia upambane na upatane na mapenzi ya Mungu. In other words, adversity is inevitable. This is a sign that you are not doing something wrong, but rather an indication that you are on the right path. Wakati ukikumbana na pingamizi na kuinukiwa, si ati kuna kitu unafanya kibaya. Inamaanisha hiyo hali ya kupingwa inakuelekeza kwa Mungu, kwa sababu wewe ni wake, na kwa hivyo mtegemee. Usikubali kuangushe. Unahitaji number 2, faith, perseverance and trust in God. Katika kukabiliana na changamoto hizo katika maisha, kuwa na imani, kuwa mvumilivu. Mvumilivu ndio hula mbivu. Usipovumilia utaacha kanisa. Usipovumilia utatoka kwa hiyo ndoa. Usipovumilia huyo boss atafanya uachane na kazi. Lakini kaa kichwa ngumu katika hali ya kuendelea mpaka hizo hali zikuondoke, maana there is no problem that is permanent in life. Vumilia ndio utamaliza shule. Kama ulienda shule tena, mbona umeanza kunywa vitu zenye hukutumwa? Unaanza drugs. Nani alikutuma ukuwe homosexual? Si uachane na hizo vitu. Wewe fuata masomo. Unaenda unaolewa. Umeenda university, ulienda kuolewa ama ulienda kusoma? Kama umeolewa ama umeoa sawa, lakini ulienda kuoa ama kuolewa wakati ambapo Mungu akusaidie, wengine wana drop. Unajua mimi natoka Egerton hapo university. Naonanga venye mtu anatoka mbali, anatoka mpaka Kisii, na anajua graduation iko. Imagine anafika na amebebana na watu, akienda pale hakuna graduation. Anakaa mtoto wake hayuko kwa list. Na aliwaambia kuja graduation ni kesho. Watu wakatafuta na hii tabu ya Kisii na wapi, akatafuta pesa, anakuja anaambiwa huyu jamaa hata hajamaliza 3 year. Hiyo ndio ulitumwa. Wengine ukifanikiwa wakati unahitimu, you graduate, una graduate na degree 2 ya tumbo na ingine ya shule. Ulienda kuolewa, si umalize vizuri. Hata wewe mtoto wetu wa pastor, mtoto wa elder, mtoto wa kiongozi, utuandalie hata harusi, tukule vinono hapa Rion. Sasa hata menu ibadilike. Uone kama hawa wazazi watashindwa kutafuta njia hata wewe upate mahali ulipe. Sasa ukituletea kanisa, si hata sisi tutakuunga mkono, lakini umeoa kitambo. Ukipata watoto 2, 1 hivi 3 na muna mwa maite ko bongorora. Kuna watu wanajua na masikini wanazaanga watoto jameni. Wewe kuwa na imani, kuwa na uvumilivu katika lolote ambalo unalolifanya, na ndio utaona ushindi katika maisha yako. Focus on God's calling, not your position. Wewe tu angalia mwito uliopewa na Mungu. Wacha kuangalia pingamizi. Don't be sin conscious, be Christ conscious. Mtizamo wako usiwe kwa mabaya, angalia yale ambayo Mungu amekuitia. Don't allow distractions by the opposition. Encourage yourself and tune your voice to
come against doubt and discouragement na utakuwa mshindi. Mwisho, God's power is greater than any opposition. Wacha uelewe, nguvu za Mungu ni kuu kuliko pingamizi zote unazozipitia katika maisha. Hakuna aliye mkuu kama Mungu. Kwa hivyo the best you can do, wewe mrudie Mungu. Tumrudie Mungu tu. Tumrudie Mungu kwamba kwa nafasi ambayo amekupa uitumie vizuri. Hata kama utakumbana na pingamizi, atakupa nguvu, atakupa uwezo, na akikushika atembee pamoja nao. Utaweza kuendelea na milango hiyo itafunguliwa na adui ataibika kwa utukufu wa jina la Yesu. Wangapi wanasema I want to take advantage of any given opportunity. Mimi ile nafasi Mungu amenipa nataka niitumie vizuri. Unasema Mungu nisaidie. Mimi nataka niitumie vizuri. Ninarudi kwako unisaidie. Hata kama mambo ni magumu, mimi nataka kuona ushindi wako. Asante. Naona umeinua mikono, simama tu kwa miguu yako, kwa mguu wako. Alafu tusonge tu hapa kidogo. Tuombe pamoja. Leo ni mwisho. Songa tu, wale wako huko mbali songa hapa karibu hapa. Kwa hiyo njoo tupe wimbo moja, alafu tunataka tuombe na ninyi kwa kumaliza mahubiri haya na pia makambi haya. Mumekuwa watu wazuri, Mungu anatupenda sana. Kwa hivyo mnaposongea, kama uko na changamoto, ninataka nikuite. I want to pray for you. Ukuje hapa karibu. Inaweza kuwa ni ugonjwa na kusumbua wewe, njoo hapa. Kuna mahali ambapo kuna kisirani, njoo hapa. Kuna mahali unaona hata karo ya mtoto vile ameenda college ama wanarudi shule hauna, njoo hapa tuombe na wewe. Leo itakuwa testimony katika maisha yako kwamba mwito ulipofanya ukaenda pale mbele, kuna kitu Mungu alikufanyia katika maisha yako, iwe ya kiroho. Unasikia tu una nguvu ya maombi, una nguvu ya neno. Saa zingine unasumbuliwa na ndoto mbaya katika maisha yako, njoo tuombe tu chochote ambacho kinakusumbua this side na itakuwa salama. Kuna mmoja ambaye alitokezea abatizwe, lakini hata wewe unasema siku moja unataka ubatizwe, njoo upande huu tuombe na wewe. Njoo tu upande huu tutaomba na wewe. Kuna wageni wetu hapa, Gertrude njoo hapa na Alice mtanisaidia kuomba kwa ajili ya watu hawa makundi matatu. Mimi nataka niamini Mungu for your healing. I know God has given me that gift. I want to pray for somebody to be healed, to be delivered from the yokes of the enemy, to be set free. Even that stagnation ambayo inakusumbua, nataka niamwamini Mungu. Angalau something, hata kama ni mtu mmoja, Mungu akutendee jambo katika maisha yako. Kuna mmoja angependa kusema hata mimi siku moja wakati watu wakibatizwa nataka nibatize. Yesu awe Bwana, njoo hapa. Watu wote kama umebatizwa kwa vizuri, lakini onye tora batizo. No ndinaro inchu togo sabe. Kuna mtu kama huyo? Nasema ungependa Yesu awe Bwana, awe Mwokozi wa maisha yako, ujiunge na kanisa na hata wewe ubatizwe kwa maji mengi. Kuna mtu kama huyo? Lazima tuite. Ninamkaribisha pastor, ataongea gusi vizuri ndio uelewe. But me I want to pray for this group. Nataka niombe ile kikundi. Kuna jambo ambalo nalolipitia. Mungu amesema katika Kristo tumpatie fadhaa zetu, mizigo yetu. Na kwa hivyo tunataka kusarenda hiyo shida kwa Bwana kwa uaminifu. Kuna addiction fulani, kuna jambo linakusumbua, njoo hapa. Kuna jambo pia unamshukuru Mungu, wewe njoo. I want to trust God. Leo siku ya mwisho kuna jambo jipi ambalo Mungu atakutendea. Alafu naomba kwa wengine wote, watu wote aweke mikononi mwa Bwana, aombee mpaka makanisa haya, hata Rion sasa, awaombee hata maendeleo. Mimi nataka wakitujalia wakati maana mzuri. Siku ile nitarudi hapa nipate kanisa hili tashukuru sana. So we want to afungue njia. Hata kama ikina nani atawaguza. Watoe awe na mzigo wa ndamalizi. Na pia Alice kuna baraka mingi. Wasabiri saba Mungu awazidishie, awaongezee, awatende mema. Lakini kuna watu hata pesa ikitajwa hapa yake hakuna hapo. Hakuna. Na nisiongee vibaya, lakini niwaambie hivi, shilingi ni pesa, shilingi ni pesa, 20 bob ni. Lakini uchumi huu 20 bob ni what is 10 shillings? Mimi nimeshangaa, mashiringi ndio mnatoa mingi. Nyasaba igurira kichinjira bandu banyasaya. Kuna watu kumba washikange pesa jameni. Mashiringi tuko napeanga watoto zamani. Siku hizi 20 shillings, 10 shillings. What can you buy 20 shillings, 10 shillings? You can't buy anything. Si hata Mungu mpatie kitu ambaye at least umesacrifice mpaka na kuuma. Si upeane kwa Mungu mpaka ikuume. Uone vile Mungu atakuembarrass. God will open doors for you. Atafungulia hata watoto wako ukisimama na kazi yake, sikudanganye katika maisha. Kwa hivyo Alicia
ataomba. Wacha hii kwaya imbe, alafu pastor pia aseme kwa wale wanajitoa. Maybe kegusioma tena kwa watu wako iguya, alafu wajitoe kwa Bwana. But mimi nataka niombe kwanza, alafu Gertrude aombe na Alice. Alice yako? Mimi nataka niombe hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unatupa fursa, hata ingawa kuna pingamizi nyingi katika maisha, lakini tunakupa sifa, utukufu, heshima, adhima zote, kwa sababu umefanyika ushindi wetu katika msalaba wa Calvary. Ulimshinda shetani na majendi zake katika maisha yetu, na kwa hivyo tunakukaribia kwa ujasiri, tukipokea neema na rehema ya kutusaidia hata wakati wa mahitaji. Watu wako wamejitolea, wamesimama hapa wakijisalimisha kwako kwa kukushukuru, kwa sababu umewatenda mambo mengi. Umewaondolea mitego. Hata huyo wakati aliugua, hata yeye akaona ni kama hataweza tena kuinuka, lakini ukamponya Bwana. Umemsimamishia huyu ndoa, umemfungulia njia, hata amepata kazi, amefanya, mwingine mpaka amestahafu. Bwana, umetenda mambo mengi katika maisha ya watu hawa, wapokee. Lakini hata hivyo, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, umesema tukupe haja ya mioyo yetu na mahitaji yetu yote. Baba, ninatangaza katika maisha ya hawa uzima na afya kwa yeyote ambaye anasumbuliwa katika mwili wake. Ninaachilia upako as I take authority against infirmity, against sickness, against disease. I release an anointing that breaks and destroys yokes and bondages of the devil. Pokea uzima wako, pokea afya katika jina la Yesu. Bwana, huyo muinue, muondoe tena katika madeni, katika kukopa. Amekuwa hata wa kuogopa ama kuogopa na watu, lakini Bwana, ninatangaza financial prudence katika jina la Yesu. Mfungulie milango ambaye hakuna atakayefunga katika jina la Yesu. Wapatie mahitaji, hata karo ya shule, kula, kuvaa na kunywa, wasipungukiwe katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mikono yao Bwana, wabarikie mashamba, wabarikie mifugo, wabarikie biashara, wakainuliwe, wakaone mema yako katika nchi ya walio hai. Aliye na maadui, wacha wawe maadui zako Bwana. Wanaompinga, upingane pamoja nao, maana watakusanyika, lakini kama si shauri la Mungu, wataanguka kwa ajili ya huyu. Ninaomba Mfalme, ulinzi wa kipekee, ukamtetee, ukamlinde. Mfungue huyo kutoka kwa ndoto mbaya za watu waliokufa akikula vitu, na katika ndoto ninaomba ndoto za mbingu, maono ya mbinguni. Akilala apumzike akiwa salama, anaamuka akiwa na nguvu. Bwana, kila mmoja kutana na hitaji la moyo wake, na ukamtende mema. Iondoa hiyo familia, iwe na amani, iwe na furaha, haitaharibika katika jina la Yesu. Asante kwa imani umetusikia, na utajidhihirisha katika maisha kila mmoja wao. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Umwanchwa nande tata Nyasaye, nande tuachira asobosi bwao, tutalikorosa kurangirira itari yae kiagara kwa gweneire. Rero omuganda omonene otenenire ase ekero kiao kia mabera, bono nabatware gosaba Nyasaye bwabere kero oyomo, erinde ekero togosaba amasaba aya atatangeka Nyasaye. Biamone ekiara gwatokonyire ase ewiki engima, nande gwatoikirie obwaro bwa erituko ria rero ria esabato. Nyasaye oito kwabegete ensema ase eng'encho yaito. Biamone ekiara omokwani kwamotumekire buna yarenge buya, nande buna yarenge omoroberio goetera ase are buna ekebekerero gwancha kwao gwakorekire. Bona amang'ana aya agendera konyabeka buya ase kero oyomo, erinde tonyamenyere ase obogima bono obogima bogocha. Rora ase ekeombeki giatenenire ase obosi bwao Nyasaye, nomanyete kero oyomo ase okomenya kwaye, na ase ogwechanda kwaye, na ase okomigeka kwaye Nyasaye oito. Nabatware gosaba ekero ogenderete koramborera abande okoboko, nabarabwo ikeri kero oyomo buna orarorere buya. Basomba bao kwabekire ensemo ase eng'encho obokorerie emeremo emerito ase amariko aba Nyasaye. Nabatware gosaba ogwancha kwao gokoreke,
ikiagera ukuramu nkoro goteberu nkoro gochecheri nkoro Nyasaye abatware gusaba chisemi no mung'ani chikorwa sekero kyao erinde chibara chiri wakonye to musombo Sulemana sengencho mugando manene wato seseniri nechinka abagakambaro n'abangina abana basaye mbaroro Nyasaye abana bakepimbaro Nyasaye ito tumatine byabu kwa bekira sama okaito ikiara turabateneneri obolendi no bwawo Nyasaye bone gitoko saba nechisemi no bong'aini chirase chinkechi chiro igorenke erinde gwetera soko bagwe chinkechi chiagache na kwaga chirigiwene kwaga chiagache ke ekero toganyere togocha kwa ria kabere bono Nyasaye ajitota ikeri Nyasaye oto ikeri kera bieko chigete nga sutari go ikeri Nyasaye go to ikeriria bono ikeri kero yomo no wacha kwa gokoreke ne kero togenderete naende ritaria riba kugo ikatwa korire gotwa sabironsi akoreke gwetera seritaria Yesu yoro motori ito amen. Omwanju tata Nyasaye karansta asekerego kiobonene esikone bako nasore kiara kwa weneire biya mano manene kiagera kwa ruete Yesu agatokwera aseng'encho ibe byaito akara twarenga abanyene ibe totarenge ne chinguru erinde munya ibonde byansi ora mwegene tasira abe no bogimo bwa kare na kare tata umiyambi yamane kiagera kwa mabogete Yesu naenda akagenda korosio bamenya gateba nairane asara abe na intu tobeo tata Nyasaye nende twarore imanyeri ebinge mono biri Yesu abore tuguna aboro kugubaya bigoikerana ngabwango mano gokorera tore gatia mare totebe mone na yatu aganyete indiro toirenka gotimoka lakini engana nero ya moto tara koro moruoti ngamangana aye nchiri korande gwense yonsi goika abantu bonsi banyamanya be kirori erindo mo erio manya gochekera tara ikerana Yesu igotora acho manyete gwatoire chukumu bari twaroge twaserietaria ari tugocha kubatisto kaira chira nganto kore miremo yo kubarandi Nyasaye nganto sire miremo ya gwetera sensemo ya 10 sadaka chinde tata buko bwoko mane okon monene nawe gona ene nganto cha seme sangerekana ya onda sio sera tebwe tata bwoko nene esenge Saitani amanyete ngamatuka yo buguma bwaerire na ende ngechi ene arago chigosambu nyaba mareka bari baye ametukwamisha otorusiri twalusiri focus asemere meri kware toete tokole Nyasaye itogotebia abantu bagikuwa bakoreire nabo naende gosire miremo yawo Nyasaye tasita sadaka chiri kwa toira mana chitaisi twamanyire nso na byonsi ne byao lakini Shetani ametumenye otobwatire Nyasaye erinde eri arusi ebintu ebi obidaivaitiri gochesa mangana mao obibekira sechi rangi chiaye erinde eri Nyasaye tochisimi ochibekire chinda se byombo moruoti echinde chiaraira samatanga bonekere besa yae kuburi gweru Nyasaye kole miremo yo gosire miremo yao it is nowhere to be seen Nyasaye bubuya otare gotonyori nga intubo byare bwito ni gorobore aigango itatole Nyasaye tata bwoko nene wato senine ne binte binge wato senine ne chiombe ne metemenge eye toko kutotiga sense ye gosambua tata Nyasaye ninki yare gotokonya bono tokonye muna abana bao tomanya Nyasaye itongo bogima bwito nayo bwate embeyo nyandiri kware gotuaka ni gosomo baso tituare konyore gendo tuare koroni Nyasaye itogose gwakana bona aseng'enche obuya bwao kwana na abana baminto tomanya into byari bwetekera bole igoro ni gotogane tukoruchini bachito Nyasaye chikore emereme emiya erinde ri abana baminto bakomanye twayererio gocha kwao chinga kingo cha chiro manene muno gokwana se bitabo byao ngachibesa tobegeta chibengi into chitugute ekiagera karo chatakiri chikore emeremo igotwa chigache tokasemberi ngakero kende chikore binto byobogimobo kero kenda magacha maja tu akorera mane toratokania kero racha byonsi ebimbisire Nyasaye ito otare gotokonya tobeke chini bochita ugoro asebi wangu na babasu bitago so Nyasaye bibochore erinde libikere ni gocha kwa togenda kagotimoka tigobuya bwabo toisane oyo kobwata nama nayo bwatanira manaye amangana yo korutari ngabe tereri gosanya gosororwa lakini akara Maria mwabwatane tama naye sigef ebinte binge aseng'encho bakoreri bwao Nyasaye na into twamenyerege katora bwatana manaye okorungo okobeshita Nyasaye ito bona aseng'encho kanetie mioyo yaito litangani tuamba ya kwamba utusamee makosa yetu na dhambi zetu Nyasaye itekero torarete ebire byao obyanchera nekero twasaba gotera seretera somotoria amen.
Basi naomba turudi, tuketi, tutulie tu. Tutawapatia mwelekeo. Kwaya italeta wimbo. Kere kwaya gotera. Undeta iyo kogenda. Toirane tuikaranse kero monte sarenge. Kuna vijana wanateremka nikiongea. I don't know who those young people are. Nimesema kila mtu apate fursa keti mahali alikuwa, manake tunataka kufanya sehemu ya mwisho ya ibada hii. Mbaba toere rugo, na pia wanakwaya wanapoweka wimbo, ningependa nimualike ambaye anasimamia masuala ya hospitality hapa kwa hii camp center, atatupatia mwelekeo. Niseme hivi, you can sing. Wanapoweka wimbo huo, pastor ameleta mahubiri mazuri. Hata mimi nimetafakari sana, nikaona kama ningekuwa na uwezo, kama sijabatizwa leo, ningepeana maisha yangu kwa Mungu na nje nale gusiekere rusiko igekera gotero kogokoera. I'm going to make a very solemn appeal. Ninda angerie anya kore somo sangerekano toranyore batiso nabeko bana basaye baita bako ende skuru go chaka mambi ayanju torago sabera chipara togo italero chabire chimbe. Shetani anatupinga kila mahali. Kwa hivyo baada ya wimbo huu, I'm going to make an appeal. Ninda angerie moche iga tokore ogo saba nande gochonye moro omonyugwete onye turabatisu. Naomba tusimame uje mbele. Nimechagua mimi kumtumikia Bwana Mungu maishani siku zote, japo najua gharama kubwa, faraja yake pekee yalitosha. Nimechagua mimi kumtumikia Bwana Mungu maishani siku zote, japo najua gharama kubwa, faraja yake pekee yalitosha. Hata nitikiswe, hata niumbishwe, hilo jina Emmanuel lanitosha. Mungu yunawali nitishwe nini, mambo ya muda yapita kama moshi. Hata nitikiswe, hata niumbishwe, hilo jina Emmanuel lanitosha. Mungu yunawali nitishwe nini, mambo ya muda yapita kama moshi. Nimetangaza vita na shetani. Anajua muda wake ni mfupi, hivyo awataka wengi wa kuangamizwa nao. Hataki neno liwafikie wote. Tunaweza kuvunja mioyo katika huduma hii, lakini tusikate tamaa. Tunayemtumikia ni mwenye nguvu, na akija atatulipa. Hata nitikiswe, hata niumbishwe, hilo jina Emmanuel lanitosha. Mungu yunawali nitishwe nini, mambo ya muda yapita kama moshi. Hata nitikiswe, hata niumbishwe, hilo jina Emmanuel lanitosha. Mungu yunawali nitishwe nini, mambo ya muda yapita kama moshi. Hata nitikiswe, hata niumbishwe, hilo jina Emmanuel lanitosha. Mungu yunawali nitishwe nini, mambo ya muda yapita kama moshi. Hata nitikiswe,
yanitosha. Mungu yunawe, nitishwe nini? Mambo ya muda yapita kama moshi. Asante kwaya, ntogote vamina. Hebu nione wale ambao kuna watu wanateremka, tuna bado hatujamaliza. And I'm watching them and I don't know if they are baptized. Ntobwate banta bataranya ole batiso. Marandi achira igama ya nabange by the way baganiti goika chikambi chiga chia mwaka oyo na hawajafika. Muruche district ebuna twakolira matanga abana banyasaye. Many people have died. Here is an opportunity bantu bakwerugo cha somo nene. Bono nare uri guchikobatiswa yomo timaitinga yare. Sijui ndugu yangu yule ako wapi. Ndubwata bantu batareru bachega tumukoro gusaba tubateibu na moko genda asenda gera ya mubaso. Tuko na watu ambao hawajabatizwa na ungependa tukuombe hapa. Karibu ndugu yangu ngori na indore gocha tokoro gusaba turabatisu no ikaransite gabo. Kuna wenye walijitoa kwenye camp center ya Getai pia nimeambiwa mko hapa. Ningewaomba pia nanyi Elder Fred yuko karibu hapa. Pia mkuje tushauriane. Igatogo koro gusaba kwa Moelio ige minute ngabone nseme yingo sie katore etwaruriri baga abantu bategereire. Elijah ngobori akara abantu ngarero bono ngoikaririri murabe ni chitangutangu arakabiri mwanyo monene Nyasaye mubwati ayonye kuruche mbiyole basi salia hivyo. Lakini kabla tuombe naro tigarete kuna hata mmoja aje mbele tufanye ombi. Turabatiswa, you long to be baptized, tupeane maisha yako kwa Mungu. Abono maete no esegie gochi yako nga nindi naye togenda ngekero twako kwaneire buyaiga. It's an opportunity nande gocha limo tomaiti nande ndi torakore crusade aujui ni lini tutafanya mahubiri. Toba isago postpone on your salvation mangana yugo toleka terige ntoko tebanga ninche mambi. Lero nalikwanya wale opportunity ayenchi torago sabera hata kama ni wale wanaenda shule nyinyi kuja tuwaombe hapa tokorogo saba utigobo gimabwao asomo nene. A district it almost we've lost someone ganyire batiso for long. Akonya goteanga ntaitembatiso bono iga kuna mahali tunapanga na kuandaa mazishi. It's very painful. Ntoko kanyabaka it's too late. Coordinate bagane chinguru inchuo onyo wale batiso. Maita bona ali abantu bali ne chinguru dirie kugambeire yashire ko gukora nalito gukorangiri gutoko batise ebese nimbe bono karambore lingo imole nere ngora ngai no ibu ebese ni gusena amache mumbwere lingo ngora mai ebese nimbe toko batisire karaya ime bono ngakimoro chitogo kora onye turabatisu mutare gochaiga we save on time. Tuko na vipindi vingine mchana. Sijui kama kuna wale ambao tutafungia kwa mwito huu. Onye turabatisu no ikaranstali ukairana maega. You want to recommit your life to Christ before this congregation. Kuna wale wameketi wanasema ngakibonongo endali ayimoka nchugocha ngora ogosaba kotogo kora. It's very crucial. Najua kuna watu hapa, I know you are there na umeketi tu. Please come enjoy tusabe dingana lya kwanirwa. It's an open opportunity. Moneno igoire libaga lyo gukora amatenere. Njoo tu, just come, stand and come. Simama uje so that we pray together. Simame tukuje kama haujabatizwa. We want to pray for you. Moka ayoche ngora. Simama uje tu pole pole. You stand and you come as we pray. Kama hujabatizwa teremka tu pole pole. Egere tokoro gusaba.
toende nsemo yende. Okay, so it's evident that no one is responding to this. Acha Mungu atulinde na hadi wakati tupata fursa nyingine. Kabla niombe, maambia kanisa ya Getai, nione wale washiriki wa Getai mko wapi. Washiriki wa Getai Ngaibare and Getai Camp Center na Rio Ngundi mko wapi? Rio Ngundi Muraiga. Okay. Kwa hivyo kesho tutakuwa pale Getai kwa sababu ya tuko na maharusi pale. Nilimwona Mama Mary yuko wapi? Najua pastor aliwatambua. Sijui kama alisahau. Simama tu. Mzee yuko wapi? Simama tu. Kwa hivyo kesho washiriki wetu tutaenda pale tupungie mkono mama mzee mzee yuko pale tupungie mkono hivi. Kwa hivyo kesho tutakuja pale toenda alia mwana tokonye tushuhudie sehemu kubwa ya maisha yao wanapomtumikia Mungu. Pia siku ya Jumatatu tutajumuika pale Rio Ngundi. Ngai Daniel yari nilimwacha huko ngambo. Nyangate ako wapi? Naomba usimame. Nyangate kama uko hapa, hebu simama. Ngai Nyangatari. Tukabwate Nyangi on Monday, Rio Ngundi, which is okay. Timorochi. Ono tutakuwa pale Tokoru Getai on Sunday, tomorrow. Monday tutakuwa Rio Ngundi. Sijui kama wamekaribishwa. Mary, abantu abambari kaniriko chamate iga. Sijui kama wamekaribishwa. Kwa sauti tu kutoka pale wakaribishe, alafu nitaomba. Biyamano bono igo challenge nere saba saa igo lende kesho tutashuhudia. Kuna mshiriki alitoa bahasha, Evelyn Nyamanya. Vile uliandika umevuta haijaeleweka ni vipi. Evelyn ako wapi? Umuone Evelyn Nyamanya, kuna bahasha hapa. Mnaifahamu? Naomba uichukue kutoka kwa mkono wangu hapa ishughulikiwe. Igo lende ntoko sabira aba igabachire bose igasengenche batisa mayandoranga soko boko mbalenga bako basabira maya kwa safari yao ya imani. Tuombe. Omochenu na indumu ya Tata Nyasaye. Biyamone kiagera wanchire lingana lyago lya kwani rwaiga memtumia pastor kuzungumza na kupitia kwake mioyo yetu tumehakikishiwa kwa hakika kwamba habari njema hata kama tuko kwenye pambano kuu ni sehemu yetu kubwa ya kujitwalia katika makambi ya mwaka huu. Asante kwa sababu wenzetu hawa wamesimama kwa mkutano huu mbele zako wakikiri kwamba Kristo wamekukubali kama mwokozi wa maisha yao. Tunawaombea mema, utembee nao katika safari yao ya imani. Asante kwa kumtumia pastor. Asante kwa utulivu kwenye mkutano huu. Asante kwa neno lako ambalo limepata nafasi katika maisha yetu. Tunapoenda sehemu nyingine, tunaomba kwamba uwepo wako usalie na uwe na kila mmoja wetu. Makambi yanapokamilika, sehemu yako kubwa ya mibaraka iwe ni yetu ya kujitwalia, na utusaidie tukafanya kazi na utuandae kwa maisha haya na hata yale yajayo utakaporudi kwa mara ya pili. Asante kwa kusikia maombi yetu yote, na asante kwa sababu milango mingi imefunguliwa kwetu baada ya makambi haya. Tunakushukuru kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tubarikiwe na mkaribisha. Hawa tutazungumza pale. Ebintu mbile byasirire, I'm told. I think elders can make those announcements. Hamjambo. Kuna kitambaa
tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Mungu wetu ni upendo, na alituagiza tuwapende hawa wenzetu tulio nao, kwani hatuwezi mpenda yeye tusiyemwona. Hawa wenzetu tuwaona, ondoa chuki, ondoa chuki, iliyojaa mioyoni mwetu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe. Chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe. Chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo lililokuu nalo ni upendo. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo lililokuu nalo ni upendo. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane,
upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Wapumbavu husema kuwa Mungu hayupo, wao hufanya machukizo na kuharibu matendo yao. Wamepotoka, wameoza wote pamoja. Bwana anachungulia toka mbinguni aone kama kuna mtu aliye na akili ambaye anamtafuta. Kinachoshangaza ni kuwa hakuna anayetenda mema. Yatupasa tutambue kuwa Bwana yupo na tumtafute, maana hatukujileta hapa duniani sisi wenyewe, lakini kuwepo kwetu duniani ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tuimarike, wala tusitikisike, tuzidi kutenda kazi ya Bwana. Tung'ang'anie ufalme, maana wokovu wetu ukaribu kuliko tulipo amini. Yatupasa tutambue kuwa Bwana yupo na tumtafute, maana hatukujileta hapa duniani sisi wenyewe, lakini kuwepo kwetu duniani ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tuimarike, wala tusitikisike, tuzidi kutenda kazi ya Bwana. Tung'ang'anie ufalme, maana wokovu wetu ukaribu kuliko tulipo amini. Ni nani aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo? Ni nani aliyetuweka huru kwa kumtuma mwana wake ili atufie? Hakuna mtu angeweza kuyafanya hayo yote ila Mungu tu. Kwa hivyo tusikubali kuitwa wapumbavu kwa kukataa uwepo wa Mungu. Ni nani aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo? Ni nani aliyetuweka huru kwa kumtuma mwana wake ili atufie? Hakuna mtu angeweza kuyafanya hayo yote ila Mungu tu. Kwa hivyo tusikubali kuitwa wapumbavu kwa kukataa uwepo wa Mungu. Yatupasa tutambue kuwa Bwana yupo na tumtafute, maana hatukujileta hapa duniani sisi wenyewe, lakini kuwepo kwetu duniani ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tuimarike, wala tusitikisike, tuzidi kutenda kazi ya Bwana. Tung'ang'anie ufalme, maana wokovu wetu ukaribu kuliko tulipo amini. Yatupasa tutambue kuwa Bwana yupo na tumtafute,
wala tusitikisike, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, tung'ang'anie ufalme, maana wokovu wetu ukaribu kuliko tulipo amini. Yatupasa tutambue kuwa Bwana yupo na tutafute, maana hatukujileta hapa duniani sisi wenyewe, lakini kuwepo kwetu duniani ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tuimarike, wala tusitikisike, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, tung'ang'anie ufalme, maana wokovu wetu ukaribu kuliko tulipo amini. Yatupasa tutambue kuwa Bwana yupo na tutafute, maana hatukujileta hapa duniani sisi wenyewe, lakini kuwepo kwetu duniani ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tuimarike, wala tusitikisike, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, tung'ang'anie ufalme, maana wokovu wetu ukaribu kuliko tulipo amini. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana,
nipate kibali chako, ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana naomba nipate kibali chako, ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Bendera youths wakitoka mweleze ya vile wanamaliza the last chorus, wangekuwa wameshafika mbele. Bendera, right? Mwerezi ndio wanakuja next. Mwerezi mtakuwa next. Basi mwerezi wakitoka, hawa ni Bendere AYM. Wakitoka tutakuwa na mwerezi. Baada ya mwerezi tutakuwa na youth wa hapa sasa. Rion sasa. Youth ndio mwerezi. Rion sasa ndio, Rion sasa ni mwelezi youth. Ukitoka Bendera Church Choir. Yani Rion sasa Church Choir. Basi inamaanisha tumeanza kutoka juu sasa. Basi karibu. Sawa. Hebu vijana you confusing me. Mwerezi ni group. It's a singing group. Na kuna vijana wa kanisa hili. Mutaitiba saeba tera muinubutiga baratera. Aba saeba nde bakali kunywa marusi kali. Kaita. Aba bale ga abono igatiga baratera bale kanisa. Aba iboli bali mutiga abana abatere kwanza. Songa hivi karibu kwa kamera, tuko live Inuka Records. Wale wenye mko hapa, share hiyo link kabisa kwa watoto wenu wawaone. Karibu sana Bendera Youth. Chagueni, chagueni hivi leo, je, ni nani utakaye mtumikia? Je, ni miungu ya mababu zenu ama ni Mungu aliye hai? Chagua hivi leo, uhuru wa kuchagua wewe unao. Chagueni, chagueni hivi leo, je, ni nani utakaye mtumikia? Je, ni miungu ya mababu zenu ama ni Mungu aliye hai? Chagua hivi leo, uhuru wa kuchagua wewe unao.
ya kesho. Tuishivyo ni matokeo ya uchaguzi wetu. Chagua uzima, usisubaishwe na raha za dunia ambazo mwisho wake ni mauti. Mwenzangu, chagua jambo lililo jema. Umepewa njia mbili ya kuchagua, chagua njia ya kwenda uzimani. Uamuzi utakaofanya leo ni matokeo ya kesho. Tuishivyo ni matokeo ya uchaguzi wetu. Chagua uzima, usisubaishwe na raha za dunia ambazo mwisho wake ni mauti. Mwenzangu, chagua jambo lililo jema. Umepewa njia mbili ya kuchagua, chagua njia ya kwenda uzimani. Ni kipi kitakacho kushinda kwenye mapambano haya makali? Je, ni kupenda Mungu au kuipenda dunia hii inapita? Uhuru wewe unao wa kuchagua uzima. Je, ni kipi kitakacho kushinda kwenye mapambano haya makali? Je, ni kupenda Mungu au kuipenda dunia hii inapita? Uhuru wewe unao wa kuchagua uzima. Jua atatujia kama vile mvua ya masika, kama vile mvua ya vuli. Tuzidi kumkubali Bwana, tuzidi sana kumkubali yeye. Kutokea pokeni kuchomoza kwa jua, atatujia kama vile mvua ya masika, kama vile mvua ya vuli. Dhambi zako ziwe nyekundu kama damu, atazisafisha Yesu. Ziwe nyeupe kama theluji, ni mwepesi wa kusikia dua ya wajoli, wala mkono wake sio mfupi, hata usiweze kukuokoa mwenzangu. Mizigo yako mtwike Bwana, mwamini yeye ndiye atakaye kuvusha ng'ambo. Dhambi zako ziwe nyekundu kama damu, atazisafisha Yesu. Ziwe nyeupe kama theluji, ni mwepesi wa kusikia dua ya wajoli, wala mkono wake sio mfupi, hata usiweze kukuokoa mwenzangu. Mizigo yako mtwike Bwana, mwamini yeye ndiye atakaye kuvusha ng'ambo. Joni nyote tukamrudie Bwana, ameturarua na yeye ndiye atatuponya. Tuzidi kumkubali Bwana, tuzidi sana kumkubali yeye. Kutokea pokeni hakika, kama vile kuchomoza kwa jua, atatujia kama vile mvua ya masika, kama vile mvua ya vuli. Joni nyote tukamrudie Bwana, ameturarua na yeye ndiye atatuponya. Tuzidi kumkubali Bwana, tuzidi sana kumkubali yeye. Kutokea pokeni hakika, kama vile kuchomoza kwa jua, atatujia kama vile mvua ya masika, kama vile mvua ya vuli. Joni nyote tukamrudie Bwana, ameturarua na yeye ndiye atatuponya. Tuzidi kumkubali Bwana, tuzidi sana kumkubali yeye. Kutokea pokeni hakika, kama vile kuchomoza kwa jua, atatujia kama vile mvua ya masika, kama vile mvua ya vuli. Joni nyote tukamrudie Bwana, ameturarua na yeye
kumkubali Bwana, tuzidi sana kumkubali yeye. Kutokea pokeni hakika, kama vile kuchomoza kwa jua, atatujia kama vile mvua ya masika, kama vile mvua ya vuli. Inga tomo irane romo nene no ane kiyo karende kiyo na kiyo kibakwanera na kimoko teba senya sae ka kitwa request ya basaye bagaiga asenga nchoninga bale mbale gaiga batumeke transport baru koruogembo gochimaria ka kinko enda bale mbakonyara liba gabara bakanya sae bamaye gosoka yo abasaye baino bamanya koyigu batuanchira bamaye gocha immediately after abaigari bagosoka ntobugate 15 minutes so mobere range. Karibu sana. Bote rogo tara kolimu monginolia tera kwa wanawali. Ya bitero uko. Kwa eli ya ntoma ite story ya kwa eli ngabona motigale buya torandeli bona. Matera kwa eli njenyo ole kwa yeko record yoko tara kwa eli nkobakani. Yuno salio chinsa chinyinge ne kwerendengi manga kote banga bona mutigale bya tuwachire baro gakie kina mutotebi ga somo nugo motero gotera kabisa goichire mabu gukorande taribi chikwaya nchina batebiri go bona next time mumoja go chanda bateri bai Mono tata one ase obore ndio buya niko bakerero igaye goika kare na kare niko bakerero igaye goika kare na kare buya mono tata one ase obore ndio buya niko bakerero igaye goika kare na kare Kowa kerero igaye, goika kare na kare. Soye no kumya umbote asoko boko. Onyoro kerere nchenchera, yobo sera wao. Onyoro kerere nchenchera, yobo sera wao. Soye no umbote asoko boko. Onyoro kerere nchenchera, yobo sera wao. Onyoro kerere nchenchera, yobo sera wao. Nena sege tunwa giko bako mone none asogo itera manyingao elio inche me moyo asogo itera manyingao elio inche me moyo nena sege tunwa giko bako mone none asogo itera manyingao elio inche me moyo asogo itera manyingao elio inchembe moyo Yesowa yeno buogo kumya umbote asoko boko Onyoro kerere nchenchera yobo sera wao Onyoro kerere nchenchera yobo sera wao Yesowa yeno umbote asoko boko Onyoro kerere nchenchera yobo sera wao Onyoro kerere nchenchera yobo sera wao
y'obusera bwao onyorokererie nchenchera y'obusera bwao isoyero asokoboko onyorokererie nchenchera y'obusera bwao onyorokererie nchenchera y'obusera bwao isoyero asokoboko onyorokererie nchenchera y'obusera bwao onyorokererie nchenchera y'obusera bwao isoyero asokoboko onyorokererie nchenchera y'obusera bwao onyorokererie nchenchera y'obusera Ekigusia abu nuo onyorokererie nchera arafu indole obosera bwao ekigusia imbuya monaro ntobugate 5 minutes. I think this will be the last group yo present as sai tomanya gosoa se ekipindi ky'abana muna tuabere guided na pastor, then ekipindi ky'abana will take like about 25 minutes alafu amatera bakatokole igo bono mubororanga bono balimo chaita abana bachire bono natogenda ukambiyelire still there are programs balimo kwenda mbuya mono kasemba tera wana bagenda na ende gotera nero ya esoke nende ya tera esoke soka mbuya mono ninapigana vita mingi, japo mwili wangu hutokwa na bebe. Tumaini lipo kwangu, ninachuchumilia ufalme wa mbingu. Siku Yesu ataporejea, niwe naye pamoja kule mbinguni. Ninapigana vita mingi, japo mwili wangu hutokwa na bebe. Tumaini lipo kwangu, ninachuchumilia ufalme wa mbingu. Siku Yesu ataporejea, niwe naye pamoja kule mbinguni. Tumaini ipo kwa wale wote wanaotembea kwenye nuru ya Yesu. Taji ipo na nyota zipo kwa watakao shinda dhambi. Sifuni, shangilieni, ukombozi tumeupata. Ahadi yako utende mema ili uangaze taji lako. Tumaini ipo kwa wale wote wanaotembea kwenye nuru ya Yesu. Taji ipo na nyota zipo kwa watakao shinda dhambi. Sifuni, shangilieni, ukombozi tumeupata. Ahadi yako utende mema ili uangaze taji lako. Ombi langu Bwana, niwe miongoni mwa wateule. Majina yaitwa Paulo, naomba langu liwepo. Ombi langu Bwana, niwe miongoni mwa wateule. Majina yaitwa Paulo, naomba langu liwepo. Tumaini lipo kwa wale wote wanaotembea kwenye nuru ya Yesu.
taji ipo na nyota zipo kwa watakao shinda dhambi. Sifuni, shangilieni, ukombozi tumeupata. Ahadi yako utende mema ili uangaze taji lako. Tumaini ipo kwa wale wote wanaotembea kwenye nuru ya Yesu. Taji ipo na nyota zipo kwa watakao shinda dhambi. Sifuni, shangilieni, ukombozi tumeupata. Ahadi yako utende mema ili uangaze taji lako. Tumaini ipo kwa wale wote wanaotembea kwenye nuru ya Yesu. Taji ipo na nyota zipo kwa watakao shinda dhambi. Sifuni, shangilieni, ukombozi tumeupata. Ahadi yako utende mema ili uangaze taji lako. Ya mwana sana. Wana nonde turakoleire gabwase gipindi kia matera nkugendera turi baadaye kera bana bako barabo bwate ibipindi byabo lazima tuberega toyu. Oh, abalende bakwenda bono barabo. Oh, narore amahena abageni bako genda. Mbuya mono. Basi, watoto karibu. Jinada ito konyora a committee a kambi executive. Yo mindo Daniel, yo mindo Jane Wilson, yo mindo Mauricio Viri. Toge enda ko chimari kono mwalimu ayenda. Toge enda ko chimari sa ntanya weta na kubarigia. To so e maua immediately to kore.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Happy camp meeting 2025. Aya, watu wangu wanyamazi. Wacha tusikie kama wazazi wanaendanga shule. Camp meeting 2025. Ava ibori. Omaitaba songo bateva. An apple does not fall far away from the tree. Onya bana bababuire. Inunga imwaguete. Camp meeting 2025. Sasa ni the great victory. Sawa sawa. Ai watoto tuwasaidie. Camp meeting 2025. Again, camp meeting 2025. Aya, kabla tuanze, lazima tuombe. Teacher Florence, Hinchu. When I want to pray, aya, watu wakubwa wameona. Watu wakubwa, when I want to pray, I say, Teacher Florence. Nataka kuomba amatongi nyasaye twakira sore na twakonombia mone kyagira iro mobui watubure ko twakita segetie kegagie kanisa nyao twakorira manene bitukoria rero konyarara bare rietero twali ba ko tura somo ka to chaka abo ka tura kore rietero limu kaliboro ama kasete yeso kisomo boni haya wairire tunaanza na wimbo wa Israeli. Waisraeli walianza safari yao ngumu kutoka Misri kuelekea kule Kanaani. Waisraeli walianza safari yao ngumu kutoka Misri kuelekea kule Kanaani. Kanaani tutafika. Kanaani tutafika. Sisi watoto wako tunaomba tufikishe Kanaani. Oh Kanaani, Kanaani tutafika. Kanaani, Kanaani tutafika. Sisi watoto wako tunaomba tufikishe Kanaani. Misukosuko ilianza wakiwa kwenye safari yao ngumu, hata waliofika Kanaani walikuwa wachache. Misukosuko ilianza wakiwa kwenye safari yao ngumu, hata waliofika Kanaani walikuwa wachache. Oh Kanaani, Kanaani tutafika. Kanaani, Kanaani tutafika. Sisi watoto wako tunaomba tufikishe Kanaani. Oh Kanaani, Kanaani tutafika. Kanaani, Kanaani tutafika. Sisi watoto wako tunaomba tufikishe Kanaani. Sisi watoto wako twaomba utembee nasi Bwana, utushike mkono hadi tufike njia haki. Sisi watoto wako twaomba utembee nasi Bwana, utushike mkono hadi tufike njia haki. Oh Kanaani, Kanaani tutafika. Kanaani, Kanaani tutafika. Sisi watoto wako tunaomba tufikishe Kanaani. Oh Kanaani, Kanaani tutafika. Kanaani, Kanaani tutafika. Sisi watoto wako tunaomba tufikishe Kanaani. Amen. Yani mora wa Kongo tebe amen. Korende mbia. Amen. Amen. Tulijifunza wimbo kadhaa.
mnaweza tusaidia 150 nyimbo za Kristo. Asha maneno. Moyo mwema uzuie, ndimi zisichafuke. Goja. Hivyo ndo tulijifunza. Tuimbe vizuri kama watu wamekula lunch. Sawa sawa. Hasha maneno na Samaria. Vile tulijifunza walk the week. Our amazing boy James Juma atatupatia someone. I greet you all. I greet you all. Sasa hii ndio summary yetu venye tulijifunza. Throughout the week we have learned how to build our relationship with Jesus. Knowing the truth about Jesus and also how to share Jesus with others. Alafu day one we learned that loving God with all your heart, with all your soul, and with all your strength is keeping the first 4 commandments that God gave us. Number 2, we learned loving your neighbor as you love yourself is keeping the six remaining commandments that God gave us. If we do this, then we shall win more souls to Christ. Finally, we learned that we should be faithful in small things so that we can be better leaders in the future as we wait
for the second coming of the Lord. Amen. Happy Sabbath. Na pia katikati ya wiki tulijifunza memory verses. Our first memory verse came from the book of 1 John chapter 5 verse 4. 1 John chapter 5 verse 4. What does it say? Yes, and then we also learned that from the book of Romans chapter 8 verse 37. As Philippians chapter 4 verse 13. What does it say? Exodus 14 verse 14. And finally, Isaiah chapter 35 verse 4. What does it say? Happy Sabbath, parents. Atungefanya memory verse ya mtoto mmoja mmoja, because huyo mmoja ningeshinda kwake, alafu niwadanganye tugakora chi memory verses, tugakora hapana moro check SL ba korire. Sasa wewe mzazi, kama umekaa hapo na mtoto wako hakuja camp meeting, I think ndio camp meeting ya mwisho, because Monday shule zinaanza kufunguliwa. Mtoto wako hakuja camp meeting, hakuenda camp meeting za watoto wengine, and then si watoto wamejaa hapa, wazazi watoto wamejaa hapa aba sai bari batero moerio abangi barenge afu mwacha kawoteba gaki nyachieni ningo nyachieni ningo omoivori ayo watebro moivori tarinche na ateba. So wewe kama mzazi unataka mazuri kwa mtoto wako na hautaki akuje camp meeting, mtoto anakuja camp meeting. Sasa acha niwaambie siri. Nataka muangalie walimu, sawa sawa? Hao walimu wa watoto wetu ni wazuri, walikuwa kabisa na sisi, walikuwa kitu support. Aya, children pamoja na walimu. 1 John chapter 5 verse 4. What does it say? Ngaye yake smile kwa sababu hujashika. Na wewe mzazi ukiwa nyumbani uliweza kuuliza mtoto amesoma nini? Ama ulimuuliza teacher Beth alikuchuna nkibona gogosunira bona mwana tari muronge ekerongo mosuna enko muronge taribo spare the rod spoil the child. Ekero twarenge skuru twarengo tebigu. A little spanking will not kill. A little spanking will not do what? Kill. Mtoto akianza kurandaranda kwa kanisa, anaenda kwa pulpit, anaenda anashika PA system, wewe umekaa hapo uko tu wewe unakaa unagojea mtoto wako afike mpaka kwa PA system haribu, mkianza kuitishwa mchango iko shida. Aba ibori enko basororaiga. Tafadhali wacha tufunze watoto wetu mapema. Samaki mkunje angali mbichi. Sawa sawa. Omotoko nyerongei keroro moke taribo. Ikitoshana na hii nonyare kwenye kumba. Bas tiganto babuna lakini to baorokereri asenchira ya Nyasaye. Ezekiel.
than everything we know. It's a love greater than Kilimanjaro. Upendo, upendo. Love that's deeper than the Indian Ocean, always flowing to me just like the night. A love that's strong enough to die to save my soul. Agape is the greatest love in all the whole wide world. Upendo, upendo, upendo wa Mungu. Agape is the greatest love in all the world. A love that's strong enough to love me when I'm bad. A love that makes me love my neighbor when it's hard. Agape is the greatest love in all the whole world. Upendo, upendo, upendo wa Mungu. Agape is the greatest love in all the world. A love that's strong enough to love me when I'm bad. A love that makes me love my neighbor when he's hard. Agape is the greatest love in all the whole wide world. Love is patient, love is kind. He doesn't take, he doesn't boast, and he's not proud. Always protects and always trusts, always hopes and always perseveres. Upendo, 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 upendo wa Mungu. Agape is the greatest love in all the world. A love that's strong enough to love me when I'm bad. A love that makes me love my neighbor when he's hard. Agape is the greatest love in all the whole wide world. Upendo, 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 upendo wa Mungu. Agape is the greatest love in all the world. A love that's strong enough to love me when I'm bad. A love that makes me love my neighbor when he's hard. Agape is the greatest love in all the whole wide world. Upendo, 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 upendo wa Mungu. Agape is the greatest love in all the world. A love that's strong enough to love me when I'm bad. A love that makes me love my neighbor when he's hard. Agape is the greatest love in all the whole world. A love that makes me love my neighbor when he's hard. Agape is the greatest love in all the whole wide world. Happy Sabbath. Hata sisi tulijifunza family life. Tulijifunza nini? Yes.
You people, silence please. The Bible records, a man shall leave his parents and join his wife and become one. Mr. XY, do you take Miss XX as your wife? Miss XX, do you take Mr. XY as your husband? Two years later. 2 years? Later. 2 years later. 2 years what? Later. Mami, Daddy, una niliwapatia na siku mbili, Thursday na jana peke yake, and they have really tried. Can you say amen? So Daddy na Mami, when you fight, we know. Ikifika ni saa ya neema, unataka to watch TV na unataka mtoto akuwe Pastor Paul ama Pastor Kevin, si ndio? We are watching you. So let us try and encourage our children toba segete. Nange tiga tobe the good example. Tarivo. Mwalimu. Wairire. Chikambi charire. Njiri chitokanyete. Tosaberane toike chikambi cho mwaka 20. Amina. Ege tunacho kuona kama neke. Enara bana beso kate Fad Finder. Siku ya wa Fad Finder. Hii ni siku ya Children Ministry. Onaona vile nilikuwa. Wasasi. Mnaona uniform ya Children Ministry? Abachui hata mkiniangalia. Hii ndio Children Ministry uniform. Children Ministry uniform. Sasa na waimisa mnunue uniform ya mnunue watoto uniform ya Children Ministry. Haya, tunaanza kusikia ripoti ya siku ya leo. Biyamole akia bana baramu motageti baba saberange sena aramu arule ko tebunga na bana na bengenjo ndango to sabe ke kora motageti ko bunga inki ba kora twegene to sabe
Happy Sabbath. Happy day. Okoranga bali baimoka koenda mbabwati bana isabali engia. Nabwate report engi abana nali gosoma. Ase omwaka oyo gw'omugima 2025 ekambi ya Rion Sase eyere Sunshine na Rion Sase kanisa etobwata abana bale 68 abo bali bakorekana ase ekambi kata okuumirana bale 68 nase abana abayiga gotwara tore chigurupu isano gotwara tore beginner, kindergarten, primary, PowerPoint na Lily Time. Lakini yaikeira asa abana baiga bekegori ekigaba ochikukina iga batari goika ase group ntoma etinga ngikere kebe igo abaiboli motokonya koruchinga nase byombe biga abana baiga ntwanya ata abana babere bakabatisu kurwa asa baiga 68 igo togendere ko imisa abana baito abalimu ntobwata abalimu koru Rion Sase balimu ebale 7 na abali bakorekana bare active ebara abalimu banne igo ntobwata obolemeru bwa abalimu Sunshine etobwata abalimu bakorekana bare batatu timeti ngambale ngabale in total omotienyoka na abalimu bachieta ase seminar yalinga ali nyangoso abalimu bake na abana bali bagwate ndi ase byombe banyorira amang'ana abalimu basomete asa abalimu okoboli bakoboli oche ase abalimu asa abaiboli abana kabagocha ase byombe tafadhali mwabaye sadaka tobwate obolemeru muna bono iga abana noe na amatembo batakire gokora agaborete ase eng'enche ekegancha getare ngo ntoigwana na abaiboli ntoro ngakire ni mwakira iga nande tobwate requesting on November tokabwate tote tochiko feast abana bale prison bana bali basibire abana baito bagendo babaire kitu kidogo like chianga nchiroro babwata ali chiabakeire gona twasaba abaiboli moche mo abana 500 kochia so mwana engaki yo mutinyu 11 no mutinyu 12 ntokabwate kambri egocha kobera nduru nechibes chia kwere Chester 550 each igobona baiboli tiagotanga ng'omwana obweteire ng'ang'oyo tagochikoenda kiombe gia Pathfinder timeti kiombe gia Pathfinder no tokorusie twanyora abasae baadaye bachikoba bapasta nase wiki yeiga Monday abana bagatendi ase kiombe chinsa chia mambi bagatendi abana 30 chinsa chia marago ba 44 on Tuesday bagacha 36 mambi marago bagacha 60 bono timetinga chinsa chia mambi mabana gaibare nkobera mugaso batoka on Wednesday mambi bakaba 60 maragoba barengo 104 on Thursday bagacha 45 mambi maragoba bagacha 76 nande gono wete ereti yakeire Friday bagacha 60 mambi bagacha 110 mugaso mono abaiga ba mugaso timeti asabaru etasinge ngoro mugaso ntwalinga gorende bali bachiri gotokole sinzi chama gonya gotwabusire compound abana bali mbuyamo bali mwachita lere balenga abana 102 igobono nga abana bali batachita ase kambi naye koigwete likono likonya kwa mama korwa tomo omwana wagende kambi ntoigwana ine tiatusabe omoche ntata nyasaye tokong'ambiyamo nande mbiyamo no monene twachira sora semaraba yabono muna ntu abana omonene raye twasomera ase wiki engima toyakorere muno origeti omonene nabori omonene okonya abaiboli baito kabare na abana ase chinyomba omonene basomia amang'ana abana amang'ana ari gocha asore ayamake nakoborete abana igora bwa sonse amabere Yesu Kristo omore ito kambi senta yako babarendera babatebia mariete mina bakorokwa nyuma batarasaba maiga njungo baba beti
balenga bamanyete abana boka nchenkoro ku Betty kwambuka korwe namba main enamba ere camp center ya ekoro ku Omoringam miam station no Gembo station Tendere district Oyo Florence Okongo koru Kenyore district Kenyore camp center Ebul Central Esaba school Ogembo station Bia mono Camp center yaliyo sasa weirire buya mbia mono Nyasaye to no mwege enu astore no nyota rantara tembura gese nebisio bono ngana ndo torabeiri omugaso ntokote kambiete buya Nyasaye to no muya base bari batamaete ngo kuchosu nikerubo moranga korurio sasa ekanisa mbia mono sima kwanda baminto nande mbara ibakuganiria bari mwabamai omata bari mubande mbare bagoche okirete ya munankirete lakini twara rio munguso muya weru asa bari mwabaito bakorie gasi enene ni ntwa baibori twatangeta abana kataribo mbare ngo barende tabane seka mbie kende kya mangana emachoriti enyinge bana mbarengo onye nayi gogoche no mwana kararo rasa agenda omaite ekanisa yetere semeteme nabo botangani omwana kwanya mwana ochire kolia masonge igo mofuatirie tigago tana chosi ninche gochikoria omwana ogo mofuatirie sekerasi yale ekuna kutora anyoro amasoma na intito chikoenda isiko tabe muna abarimu abarenge yani abarimu baiketi emeremete otana aba omwana omokongu bori lakini tosaberane emeremeyere miororo ekere toibege tange mbia mono bategereria obuya Ono inche ntara batebia marieta bageni na babarenga abatamanyeti na inche asa marieta ankoro kuchemi mamara osoro korue Sabbath school ye kanisa ya Lion sase ekoro ku Sunshine abaminto twabaganiria maya bia mona abaibali bali mwato abana abana bumbacha babasomye mangana mange sana munandoche igo ekero baganiri mwabarwa bia mona asoko bwaterana moseseniwe nabali mubaita bamwaje taigana inu moseseniwe bia mona nabakwani mbia muri Lion sase abatali okukwanirwa abatakaire biranya kabisa yo nabere iko netabiyembe sana abageni baisaranse ta abageni bekambi baragenda no ane guest kwa no isaranse tali yare ko bansimba arati olensa igalen bantu banyagara barenga ntobugate tabiyembe sana tutachi gochiroche rero ne sabata tima itina kimo mogochi mwakole bintu mwalente robo soko gaki akirende ke sie kiyo bosoko no bwaino wana tigabakole nchendo chenga na inu mogokora gotera mogende nasa wana moto tigega sawa mbuya mono so inuka mkija nadhani nabokonyora bali bakolire meeting yali babwate bona lenda bara morandi bache bakolire story ye kambi nakie kirata bangu morandi bwe monene bwe district amayago cha kole kakire merari yake chinyanya njiri go sare kango chimole go chikera mosoki buya mona sana abaka kia njiri go chiko sare kachinyanya isho banyoli ro tole merara njiri go gonda
Yesu aliomba, kikombe hiki kinipite, sio kama nipendavyo, mapenzi yako Baba yatendeke. Getsemani Yesu aliomba, kikombe hiki kinipite, sio kama nipendavyo, mapenzi yako Baba yatendeke. Alimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Alimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Na makuhani walimkamata, wakampiga mijeledi, wakamuelekeza Goligota aliposulubishwa. Na makuhani walimkamata, wakampiga mijeledi, wakamuelekeza Goligota aliposulubishwa. Alimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Alimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Msalabani walimuangika, bavuni wakamchoma mkuki, damu na maji katiririka kwa ajili ya dhambi zetu. Msalabani walimuangika, bavuni wakamchoma mkuki, damu na maji katiririka kwa ajili ya dhambi zetu. Walimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Walimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Walimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Walimwengu shangilieni, tumepata mkombozi, kwa damu yake tuko huru, tulitangaze neno lake. Mbuya mono sana. I think bono kuna kubwatira uko. Shangilia
Irere ngitaberari. Walimwengu shangilieni, Tumepata mkombozi kwa damu yake tuko huru. Tulitangaze neno lake, walimwengu shangilieni, tumepata mkombozi kwa damu yake tuko huru. Tulitangaze neno lake. Amen. Nabwatire. Mbwango nko yugu. Bona ngotara kimota to baterali. Kuli muranya ale kotegerera. Upendo. Moto tayari si kabisa. Moi mokerende. Kora teranga chorus for example. Tupendane tera. Wana kotero kutinde dikobe bosaigo. Ntete moigulero. No me tomo ndolio kosekanaye. Osekanaye la au kongaina ngagwa ntitera kinya iwete koranga. Yari koranga toyo. Ara sekanaye na nere kwanza ukugamba mwino gali. Kwanza agocha kokotebie story. Egara iguna kiyo comment igure nyale bachi komotebi. Ayokete ngamwanchaine. Obwanchani obwo kunga hypocritical love. Obwanchani boli no obuyaolia. Ase Kiswahili upendo wa unafiki. Unafiki no obuyaolia obwo. Lakini korume kore njere ngao. Sawa. Basi na kigogoro kunga tupendane tuoneshe upendo usio na unafiki. Obwanchani butali no obuyaolia na hypocrisy. All right. Karibu sana. Basi anza. Uko yuwaye ichira motu wa igatoba Kenya sai. Mungu wetu ni upendo, na alituagiza tuwapende hawa wenzetu tulio nao, kwani hatuwezi mpenda yeye tusiyemwona. Hawa wenzetu tuwaonao, ondoa chuki iliyojaa mioyoni mwetu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe. Chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe. Kwa wenzetu tudumishe upendo wa Mungu. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini
imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo nalo ni upendo. Haya, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Haya, simama. Uyu mwana koma umwanda kwa mu machi gocha. Uyu next, come on. Machi mabere gocha, tupendane. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri alotuachia. Tunarudia tena hapo. Stanza tu. Tunarudia. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu. Imba. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu. Imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo lipo lililo kuu, nalo ni upendo. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu. Imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo lipo lililo kuu, nalo ni upendo. Haya basi, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. yana niyo chorus tunarudia. Etilini. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Haleluya. Akano ane chingo bitalikebe. Ne tradition yumutabugati. Mbuya mono sana. Basi, njoo tena wanainuka. Nometenga inuna bageni mwalengera ige guest choir. Inchuga. Na ande nkoroki koli mwambire kumanya ndocenge choir yembu ya yatere yo maliye. Ngoroki.
Shetani si rika yako. Bas, shetani si rika yako. Utawezaje? Shetani si rika yako au utawezaje? Sawa, wacha tuanzie hiyo, tuimbe stanza na chorus alafu tuimbe hiyo basi. Tuanzie hiyo slow alafu tumalizie hiyo ya kumachi basi. Haya. Aye, tigango nandenda abuli sunshine elia itonero. Koranga maboko ya sunshine kwa. Sawa. Sawa. Nyota ya asubuhi ing'ayo, ila akatamani kuinua kiti chake juu ya nyota za mbinguni, akamfanani Mungu aliye juu. Nafasi yake haikuonekana. Nafasi yake haikupatikana mbinguni tena, na kwa anguko akaja na theluthi ya malaika watakatifu. Sasa amekuja joka la kutisha, kama usimdunishe huyu ana nguvu, aweza kutuangusha. Shetani ni mjanja sana, ajua siku zake si nyingi, awataka wengi atakaoangamizwa nao. Makinika usijepotea, ameweka hila nyingi, hatuna usalama tusipokesha na kuomba. Ni rahisi sana kuanguka kwenye hila zake. Shetani si rika yako, amekuwepo tangu Edeni. Makinika, ila licha ya uwezo anao, Mungu ni mkuu na mwenye nguvu kupita fahamu zote. Kwa uongozi wa Roho wake mioyoni mwetu, mawazo maovu yatatoweka, na tutakuwa ni zaidi ya washindi. Shetani si rika yako, amekuwepo tangu Edeni. Makinika, ila licha ya uwezo anao, Mungu ni mkuu na mwenye nguvu kupita fahamu zote. Kwa uongozi wa Roho wake mioyoni mwetu, mawazo maovu yatatoweka, na tutakuwa ni zaidi ya washindi. Tunao uwezo wa kushinda majaribu yote, Mwokozi akiwa mbele, ushindi ni hakika.
hata kama tuna uwezo wa kumshinda mwovu, tusijiweke katika hali zenye majaribu, maana tufanyavyo hivyo ni kumruhusu shetani atujaribu. Na kumbuka, Shetani si rika yako, amekuwepo tangu Edeni. Makinika, ila licha ya uwezo anao, Mungu ni mkuu na mwenye nguvu kupita fahamu zote. Kwa uongozi wa Roho wake mioyoni mwetu, mawazo maovu yatatoweka na tutakuwa ni zaidi ya washindi. Shetani si rika yako, amekuwepo tangu Edeni. Makinika, ila licha ya uwezo anao, Mungu ni mkuu na mwenye nguvu kupita fahamu zote. Kwa uongozi wa Roho wake mioyoni mwetu, mawazo maovu yatatoweka na tutakuwa ni zaidi ya washindi. Shetani si rika yako, amekuwepo tangu Edeni. Makinika, ila licha ya uwezo anao, Mungu ni mkuu na mwenye nguvu kupita fahamu zote. Kwa uongozi wa Roho wake mioyoni mwetu, mawazo maovu yatatoweka na tutakuwa ni zaidi ya washindi. What alafu bona mwachi gocha Sunshine gaki moba Kenya sae gaki kero tokanyete tutarate biguna pasta na kibago kora korwabo ulingo kugana nande Sunshine teratera obe na inyo iro lino liyo gochikobe Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu.
tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yuko nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yuko nasi hadi mwisho wa dahari. Amen. Haya basi, Mungu sani shainika kila kibango lelege ntokelia. Awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yuko nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yuko nasi hadi mwisho wa dahari. Ya maana sana. Na nilito nterera ni na inche mbonga lito riane. Kero monta make sure nyori lito ria eto tere. Matawi ya mitende. Igonkera nko ntara ranga. Pastor chire kukolege nteke. Bakanya wale blessings cyo mwali okurwanje tingoso wakurukambi tutarasabira usaba kwa mwali. Tolemeralie. Tolemeralie. Basi.
Yohana alionyeshwa mkutano mkubwa sana, ambaye hakuna mtu awezaye kuhesabu. Wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi, wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi. Yohana alionyeshwa mkutano mkubwa sana, ambaye hakuna mtu awezaye kuhesabu. Wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi, wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Sauti ilisikika, hawa wametoka wapi? Wana mavazi meupe, nyuso zao za furaha. Ndipo Bwana akajibu, hawa ni wakombolewa katika dhiki ile kuu, wanadamu amesafishwa. Sauti ilisikika, hawa wametoka wapi? Wana mavazi meupe, nyuso zao za furaha. Ndipo Bwana akajibu, hawa ni wakombolewa katika dhiki ile kuu, wanadamu amesafishwa. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Amen. Kora tika kitere kora se yulimo. Pastor moge. No me mocha, igo mocha. This be coming. Pastor, please be coming. Nyuso zao za furaha, hawa ni wakombolewa katika dhiki ile kuu, wanadamu amesafishwa. Sauti ilisikika, hawa wametoka wapi? Wana mavazi meupe, nyuso zao za furaha. Ndipo Bwana akajibu,
katika dhiki ile kuu, wanadamu amesafishwa, wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Amen. Wano chairman, obe yani council amodi nkito ko rabon. Rionsase Church Choir. Rionsase Church Choir. Special request asoko tera kulia kwa Makendo. Mchwango bwa ni baboli. Mukaiga mwenzi. Bali bakaikana star Rionsase reri. Ne reri eriandoje. Kusaba nanje ro chibuya. Dangon Makendo Rionsase Church Choir ekero bakonya gotera uko pastango chane atebya stoko enda guchia bono bune chikari buyega abana ba Nyasaye Jumatatu chinsa kianda Church Choir no erega na Ramisi chinsa kianda wa ngaitu na toko genda gole kwerendi weka Makenda yo tomotogi Nyasaye kiagera tali bonsi baigete chikambi cy'umwaka oyo tali bonsi togi na Makendango Amakenda kanya ena nalibaga bano ena nalibaga buyayigo abantu bosika abandi kukyalya bone ye kuruku Camp Choir ndiyo sasa yale ngabona ya very Camp Choir bono very good. Very good. Gwako beka Naomi. Pako ndo bwensi omanye toko tero uko. Join. Onde bwensi omanye toko tero uko. Bogoli anga Makendo tora gosengo iruka torta ndai goro ngakitoko kora. Nande mbarai ba very good. Mora kubeka. Beka angu tuigwe. Tuiwana nire saa 9 Monday. Saa 9 Monday at all cost tuomerana Rionsase Church Choir and Thursday saa 9. Very good. Mai tote kora shooting ne bintu vi moje renda abana ba Nyasaye. Moje. Basi tatoka nyete chaiga tuacha kera to konya kuigwa Makendo. Endo nguliko teru na raini. Na inje na hongo tera kurua gaseni.
Gawara cheke Bluetooth. Pastor gocha ale gocha. Na rora ange. Gocha. Pastor chire gocha iga. Basi. Pata nafasi ya kutosha, msikae karibu. Camp choir. Yoyo. Camp choir. Imoka anyo go kumaito gotera imoka. Tomo toki Nyasaye bona gatole buya gatole moyo. Ekero toraike omoje oigoro esoga tutangaile togotara nyuma yaye ababui twabuire emechano yenseye ekero toraike omoje oigoro esoga tutangaile togotara nyuma yaye ababui twabuire emechano yenseye totare no mogoko asobosio kwatata totere tomotoge namato ya magendo tomosasi netata tomenya mobotame tomosasi netata tomenya mobotame totare no mogoko asobosio kwatata totere tomotoge namato ya magendo tomosasi netata tomenya mobotame tomosasi netata tomenya mobotame igoro totimoke sabato wike sabato togotera umugano wokobori waweto wobobui twabuire emechano yenseye igoro totimoke sabato wike sabato togotera umugano wokobori waweto wobobui twabuire emechano yenseye totare no mogoko asobosio kwatata totere tomotoge namato ya magendo tomosasi netata tomenya mobotame tomosasi netata tomenya mobotame totare no mogoko asobosio kwatata totere tomotoge namato ya magendo tomosasi netata tomenya mobotame tomosasi netata tomenya mobotame Yeso otorangeire toche asarero nechiguru mecheito chire chatobunire natotimoke tonyore omorembe Yeso otorangeire toche asarero nechiguru mecheito
tugurire na tutimuke tonyore omorembe na topoleki Debbie tutare no mogoko asobosio kwatata ocha maega alimo tumono Yoma na macho ya magendo tomosa sinetata tomenya mobotambe tomosa sinetata tomenya mobotambe totare no mogoko asobosio kwatata totere tomosoge na macho ya magendo tomosa sinetata tomenya mobotambe tomosa sinetata tomenya mobotambe ale gochimosio tare no mogoko asobosio kwatata totere tomosoge mara na macho ya magendo tomosa sinetata tomenya mobotambe tomosa sinetata tomenya mobotambe totare no mogoko asobosio kwatata totere tomosoge na macho ya magendo tomosa sinetata tomenya mobotambe tomosa sinetata tomenya mobotambe tare nakapela bora ngomogo Sikiza kaka na dada. na mato ya makendo tomosa sinetata tomenya mobotambe Tomosa simetata tomenya mobotambe. amen akere chinkobi muketenga mwakorire kebe imora akora kebe neli mutuga tiena le sana obe Bwana Pastor Taraika sawa Beka ya Pastor Paul Geligere Pastor Paul Onyara Tamusia Our chief guest Pastor come front Pastor Movat Moses front our chief guest Pastor Movat Moses where Movat Moses kindly come
kyane gechoire kombe kyane gekombe kyane gechoire kombe kyane Kolia kere goiteka mbiyamone naende yani mbono mwachakire kambi otokumeka yani sukango mano wensu asikokucha mwenzi igontagete narali mwakoro bia sana esauri tu ikira se kambi yaito twelinga mbiyamono naende mbiyamono abaminto ntanyare kwiba mono akichisa jerire ntwira bageni babere banda roje gosembatato abana simamwa gombia mono marita inacha biachi mwewa nyasaye agende kubarinda mbia mono bageni bito au mwaberera mono into asekambi mwa speciality acquire from inuka abageni bande abageni bekambi njugo changoga abageni bekambi usemba story ko bali bagamba korani abageni bekambi njugo cha mwenzi abageni bekambi wageni wakambi chumotene ko bwango because of time you just go na ta katanga introduce yo ka to kore is because of time biyamo abana bo bageni baito tuarenga na bara bwe kambi ngogenda bara asekereke ndagete tubakiro kwaeli bagende twajakiro yo minto no Betty I call it Betty bwa abana okay Betty bwa abana tete gusaba maiga ngonga more amaiga asante biamono yo Betty nando mongino de Florence bwa abana Florence ira ko tebe tari kogenda ngakimoroje amai wa nchenta getena nchenda abera nande chake crusade na kimoroje lakini asibana tigatora agenda tuirane irimbi yamana asenge nchugo torera biyenya saba seseni mangana ari mwaigwete tuyamenyere kero kristago cha tuchigochenga iromna tuwaga chengire nsa gaki motigare biyama igankuru more biyama tigare biya inche nyugwete ngonya ndiri yanyare kana gotangonde aro twachaka ekiara mbono twamanyanire korende bono asenge nchokere chinga kinchi bwata ayaye konga morama iga karibu nandi nyasaye karanje tumerane chinga kichinde ayo minto Gertrude biamore mate tuacheta twabwate bienie bibe bona kero byabeire biya nari tokogenda mone nabakonya ase chinsemo chionsi gose nona akiro kwaeli mbiamono amaiga nintabasaba sobia sinaro on behalf of Inuka twatebire mbiamono sana singincho twabeira moiga twarosiri abasani mabeti abasani baita abane
muna nchirina rete tabia mbe kukwana kwana kubakaka bono bali na akorerete igo tindi gwa apologize na boto kwegera igo koruicha kwachira sanga muna go seba bono tingu bakubatebinga mulikuwa mnachelewa sana mwato tiga to itantu tuweka baka saa 8 monto mongao ta ko batebi mulista ko bategi agara bono nere no alega mwachi kumurigeli munoyo ino we were disappointed for that lakini next time wakinto wonchorele inchitini ko banga tinte ko bagoki mbangaine mulikuwa mnachelewa bono next time let's improve on that na mangananda nyasaya gandra tukonya tunyako kinamo mosese ni kusana bono nche mwakira bono ko batai mosese ni kumuka munganga Mona maiga inukoire oyo minto muri Steven Sukagoja rakira abaga bokwa eli njua yo mwaka goma teneli disona arabundo oyo minto Margaret Josephine oyo ndo ceremony choice ona Margaret you can take over njuna ayo gocha chote mwaka rabaga ni okwa eli magi kuja bono aba minto na inche na bongenda to ngambia mono asimura agende mahali popote mwendabo nimesema nimeshukuru sana ama iga mango uchi na akuru naende we might need you again Mr. Tinega Mike na batura baganide hata time again turatwara yone crusade na bantu more very important people wairire naende ndoche na telimogo arende aba murambara wamenyete na barabwaria nkumeti naki ngogenda bale bono igaguse tokorara mpaka mambi mamanya kogenda twamenyire na barabwe wiki engima tiganya saba seseni muna mwatigete chikasi kieno mogachaga asengenjo yo ototere siase kambi Bia mono, tiganya saba seseni ase bali batamanyeti abageni ngoru ku Margaret Ogega. Bia mono. Mongna jemi manjengo tiga bageni mbarenge buo. Jengo tiga ndase go sali. Kiagara nena banta bana sana njugocha. Chugocho mongna dige nyimbo tajire gocha. Malisio na rogo kolera. Maetena turanyore nga bageni aba bagosere tu mongna na bagotetebi aba minto bekambi ya dio sasengo bakwani bwairire bya mole na batu achagete bya ona ndo jengango sarili mokale jena igwete bana bali baru mwana lakini rendo bana yaikere ngango chakorubaro tima etinga ndero mambia tindama na bana amenyire na abana inkaranga baitani mondesta igatu amenya na barabubuya bakoboka botuko saa 10 babogete gokora ebinto byabo chindagira nje tima itina nje bono konyonko bangu muno musongo ona tima itinga ngakinda acha menya gakora konyonko boka bwakirese kanya bana riri pia mana abana baria kobono ebinto mbire bigochi byare masenka kero kende ngonyora byabare mabiri konya monarete seino gakimunya bere na bibwate ebyo naende tindo jingantu agosana nainu tindo chiase tu agosana nainu ndo chenga mwachire toigwana inerio kanta ibweti totigane moseseni we mono mere momwachorire miya yakorero monguru ligesandiro moseseni we mono apasi na inje tigangire chinga kiechi chinyenge na irwe nkobakwania mbuya muri mwenzi mbuya muri naende nora narakanire bosibwe ino matuka mange timbete na inwe litanganie ngo sabo kwabera amangana ense bunale na migamigwa ngayanigwa imeyo bwoba bwa makweli mara nanyora ngagonta keira sigete igo bono timbete na inu ngencho ina inu mono na tagite ngencho ina inu mono ekiagera abasani bajita abande konya tuminira ase na abande
igatuka n'abana na kinetie narenge gochwata bororo sana kere narenge mwalimu elikare bakaranto ging'ake miss 1 gate 1 nora igo bakamisirie eronge yemone kebukekamo lakini lendo sina bakora baigo bono tiganchakira aria nchakire rionsa senyene eko ekiagera abageni barurano embali mu bibaine iga igo bagotanga rionsa is wonderful. If it were not you kange nsetima etuna yale ngocha korolekana lakini bali bale na bali batigalite nsa bangange batali rionsa se igo bagotanga you are wonderful na nje nabona kikishanga you are wonderful serituko ya lero mugandu ringa monene ekero igotabwensi naende paka nalenda gere gotigara igo nagokiwa abatindio ma nabona nabaondokera mbache banyale lakini mwanyara chairman pongezi njiche pasto ito konya koega wine njoke engeregani oralia pastor thank you very much kwa mekirie ekambie mwako koba engia mono tiante banga you have contributed ekiagera there was a great change Mauricia ubiri thank you kiagera mwagendera tiengenche bono tigangina ne saba bagani baito thank you very much onya mutarangere tukunande mogancha gocha kango kambi yale ngino mogokuyo because you have met this mark a wonderful mark for you nzase ekiagera elieta liachiru chiskonga igo mwalenga abantu abaya na mwaremerere tikomenya kando lakini mokaba egente kama sevionsi bagani baita banene bagakabali barueta tambe pongezi sana bagakaba gotu banchire gocha komenya asanga buna akenduti lakini muganja pastor lift fale gaki kwabakwania wakolera wonderful work amatangaso gaso akere kenyoronga engineer igora aso bwenge kiroyo mesa participate paka na bana baito semwa participate chikwaya una wana mwatelenga ntoso no mogoko tochenge na makendo tiganya saba seseni asons otherwise timaetinga ngaki ninja nango korabuli ngongo gokeruchi sole njoga naru fourth of thanks ekiagara bonsi ba kolega siengiambu yamono Malaysia ito manene aye mongenera eri kurwa se kwaya na te ngana bote to kwana kurwa se kwa tingo magosena nture botia kinare te kwa iba ke kiara kontine na nare kwa iba Malaysia biringo kwana ole sikara kwana tigangu sangi baito batete gotobwatesia ngo bakwanire mwasimbia mole abana inuka mbia morawo igo mwache tase ngenjo na intuntore kwaya ga iga twasangire na inwe na intu astwa bagoserta mune kwaya gaki twaberane nyasaba sesenie na ndangi kotora batake moche na inche ekwaya inuka bano mwaro ketu igamo inuka igongaki inuka pochito tare nyatali pasa nduare ko bamanyomo manyete kanyando bamanyeti ntoigweti mogende bono mwachete mogatonaria atwaigu nande morabere wiki engima mora ebiebe ebiaino moto tigere nyabago totigera turaterera na intwe moko bera na nje nasoire kwaya konye narigiri nchiche kwaya na nyorire mukare kogenda nje natebire mbuya mona senge njo yogoja mwato bekerite liberera totaigweti mogende
ekwaya nande motiga moche moto bangere ngora igo mochiche mocha gotokwani buya nainde bono abageni baito obono boiri twarosiri entwamanyete abande ng'ai ori oruete nyabitare ng'ai are nyabite nkanyora ng'a nigaroma noyo makomoke koru nyabite bwo mugambi ogoro kwa abuke man ngoja kumumanya nale noyo mona igwete mokoro kanga kibana mwamuro ketoko kaneri tunda itrusi ne nere namumanyire bona abageni baito gatwachete korosio boiri bono ano boiri twachete korosi omogeni mwamanyete pastor oyo ruete nakuru ango ndamotebie ng'abo kuru nkanyora mokoyone are bono ngoji yanko ligere ngo baligere mokoyone kumbe mokoyone tari nakuru insa gesule gekongo na nero gesule na gekongo abageni baito no mugaka nara okoruo gembo era agocho etabuone ng'afio na era ngora tigarare tari koragenda turamumanya buya era ngora tigararake mokoyone naye nkware gotigarogende nonyene wikiende lakini nachache mokoyone ochoche buya pasito itora okorire gasi gotumanyania abairi bono twabere abairi bono injetimbu ati mange iyo nsase ngakimoga tebia abageni ayi bono ayo ekwaye eri moche njembu ya mono anje no biri oyo buobule inkamomanyete naraminyoko ese batise eriare no seito ekanisa gekabekiro boli mubwaito ekorokurio ntweka lakini rende no menyeta alimba manyeti buya na inje mbuya mono moko genda mogende buya nande moira maiga ngaliyo nsase igababa kwane tibonsi pi mbuya mono Malaysia onera Malaysia monene kona kia na mwai baga oiteng mangana igo. Otherwise, let me welcome our pastor, Arentaba Genibabere, the main speaker and the associate speaker. Pastor Karibu, I hope. Koro kanga pastor tara bange, konya kurang pastor njo nendra bageni okore. Senjo tata nenda basingore. Koro ronne nto pastor gagi. Heli joni yao. Kwa niaba ya bageni bonsi, Pastor Moffat just come and say Aya, pokea salamu zetu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu aliyeturuhusu kuwa hapa. Pastor wenu, Pastor Kevin Oyaro ni rafiki yangu sana, miaka mingi. Tulisoma na yeye kule Uganda, Bugema. Alikuwa mbele yangu. Baadaye alinipeleka Tanzania, tukafanya kazi kule Mwanza. Tumedumisha urafiki huo mpaka ikawezekana nikafika hapa pamoja na wageni wengine. Tumefurahi kuwa nanyi wana Rion Sase na Sunshine. Mumetushika ugeni, tumekula vizuri, tumelala. Mungu awabariki na wazidishie. Na ikiwa ni mapenzi yake tena, tutaonana mara nyingine. Wageni wetu ambao tumeshirikiana nao, tumekaa kana kwamba ni watoto wa mzazi mmoja. Kwa hivyo tumekaa vizuri. Tunaomba vile Mungu amewatumia azidi kuwatumia, na pia kwa sababu tuliacha shughuli zetu tukaja hapa, Bwana azidi kubariki familia zetu. Kwa hivyo tukienda vile tumeenda, tuende na nini? Salamu. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu vile nimesema, tutaonana tena.
niseme kwa mamlaka ya mbinguni na kanisa lenu la Rion Sase na nafasi tulipata kuwa hapa. Sasa tumetangaza makambi haya kufungwa rasmi mwaka wa 2025 mpaka majaliwa mwaka ujao wa 2026. Mungu akitupa nafasi tutaonana tena. Tusipoonana hapa duniani tuonane mbinguni. Asante. Tuombe. Aya. Tusimame tuombe tukimaliza. Tunaomba mfalme wetu, Mungu na Baba utupendaye upeo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunarudi kwako leo sabato hii kusema ni asante, kwa sababu tulipokuuliza Jumapili jioni uweze kuwa pamoja nasi, umetuongoza katika juma zima katika makambi haya. Bwana, wana Rion Sase na Sunshine walitushika ugeni, wametuhudumia. Na wewe Mungu si dhalimu, ninaomba ukazidi kuwapa baraka. Wamejitolea na wametoa mali zao kwa ajili ya kusimama na kazi yako. Ninaomba Bwana ukawabariki marudufu, waimize na kuongoza na kuwainua, wajenge katika kila hali kwa sababu wanakutegemea. Umefika wakati ambapo sasa tunaagana. Bwana uende na kila mmoja wetu, ubaki pamoja nao na sisi mfalme wote, tuandae kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Utukufu na heshima zikakurudie, kwamba utazidi kutuonekania na kututenda mema mpaka tuonane mara nyingine. Na kama tutaonana katika maisha haya, Bwana tuonane katika ufalme ambao ulienda kutuandalia. Mapenzi yako mema yakatendeke kwa mchungaji wa mtaa Pastor Kevin na hata yule wanaoshirikiana naye. Tunaomba Bwana ukazidi kuwabariki wanapotumika katika maeneo haya, wape ushirikiano mema na viongozi na washiriki, na wanapofanya kazi hii wafanye Bwana wakiwa wamepokea baraka kutoka kwako. Mapenzi yako mema yakafanyike kwetu, kwa imani umetusikia na utatutenda mema kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu tumuomba na kuamini. Amen. Bye. Thank you. Bono. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia.